Mmoja ambaye alisita hakutoka, akasimama akamwambia, nimepaki kwa sababu ni kama ninakujua. Papa akamwambia, siamini. Unanijuaje? Mimi sidhani kama utaweza ukanijua, kwa sababu watu fanana na mimi hapa sijawahi kuwa hapa. This is my first time to be in this place, so I must be very new. Lakini yule akainsist kwamba hapana, na kujua kabisa. Akamwambia, kuna wakati ulifanya kipindi fulani katika televisheni ja Easter program ja Adventist Church. Papa akakumbuka kwamba kuna wakati amekuwa akihubiri katika matelevisheni. Kumbe ndipo huyu alipokuwa amemuona. Akamwambia, hakika nimeifanya kipindi kama hicho. Huyu mechanic akamwambia, mimi nimekuwa msabato, I've been an Adventist, but I am not anymore. Papa akamwangalia with deep compassion on his face. Alikuwa amehusunika sana, alikuwa na husuni kwamba ni aje. Ikawa ni kama it's a coincidence au kukutana tena. Ikawa ni coincidence kwamba gari likaharibika, ndiposa huyu akaja wakakutana. Kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu. Baada yao kufanya mazungumzo, Papa wakaomba pamoja naye, akaomba kitabu kilichomzungumzia Mungu, ndiposa yule akatoka akaenda. Huyu Papa ajui nini kilienda kikamfanyikia yule, kama alirudi kanisani ama bado hakurudi. Lakini kwa ufupi ni kwamba waliomba naye, wakazungumza naye, na akamwalika arejee tena kanisani. Na ni hakika ama tuko na imani kwamba huenda alirejea kanisani. But I'm sure that God leads us in a wonderful way when we follow him. Anasema hivyo. Kwa hivyo anashukuru kwa kusema hivi, thank you for your 13th Sabbath offering yenye tulipeana the year 2027, ambayo ilisaidia kujenga television studio for Hope Channel in Poland. Today, Richard is the president of the Seventh-day Adventist Church in Poland, and is a regular speaker on Hope Channel, the local channel and the international channel. Tunasemaje? Kupitia kwa hii channel ambayo imefanywa pale Poland, wengi wamekuja kwa Mungu. Mmoja akiwa new mechanic ambaye walikutana naye. Na kwa hakika tunaamini ya kwamba katika vyombo vya kuhubiri, televisheni kama hii leo, maredio, zimewafuta wengi kwa Mungu. Huenda umehubiri bila kujua kupitia kwa televisheni, na kupitia hayo mahubiri yako wengi wamekuja kwa Mungu. Na ni vizuri tuzidi kusupport hii injili kwa njia zote. Huenda usiwe ukihubiri, lakini kwa yale matoleo na saka na sadaka ambazo tunazitoa, ni hakika zinafanya ujumbe ukafike mbali. Na siku moja yule pale mbinguni atakwambia, niko hapa kwa sababu yako. Tunasemaje? Kwa hivyo tutie mkazo katika hii kazi ya Mungu. Let's get involved. May God bless us all. Amen. Amen. Asante kaka Arumba. Wakati tunapoendelea, ni awamu ya pili inapoenda. Nilimwona kijana mdogo, kijana amepotea kwenda wapi. Lakini hata hivyo aya 9, baada ya kuyapata mambo kutoka nchi za mbali, yani kwa nyora mangana kura chinse chisko, nasema yende tokogenda karongo kuikaransi ya bwa sole biya egere onyare gusanga mona intwe wetera ase emitandao yaito boigo ya Facebook Gatembe TV Kisii abwa sokonyare likeseseni wa esabato na mkate Enoch kurwa Millennium SDA nekero ayua kogenda onda yitote yabanga one thing kogenda turi
nyoka gocha boy kimbia kuja hapa nyoka gakera wewe uli wao karangelia huko igua kwa beto muyuri wono sasa kuzaya ayesupo ile taka nene yes no muyiboli nekino sawa nyogo sabira tole nkino nkinani nimbwata abachukuru mugusia tebete urangi akamumbu nguchichimbo wachinyakuma sangaru asina geri related Nigeria ito egento related Nigeria kirina ki yes itiga tuwe bange tonyoro buruti bwa kari na kare amen iho akamumbu nguchichimbo wachinyakuma isangaru nenga machi bintumbiri buya iho otebange tina bera toke wasira asiri ali umoro kare na kare okay igoronki uchikoli igorogose n'ubuke amabere n'umugati binde mbiyo lakini tali oyo igoro tali oyo is the only thing egoliye gugana yo ego karukonya kwa pasta na muri ngambo bikora kerekere kuruga tutaganda kuligereria egetabu kwanza kuli introduce ya ningo Inchen Thomas Ombuna yo 102.0 FM tukubwatira namo na Enoch Mukate akoroka the best bread in town nabonkurukwa Thomas Ombuna mururine mambingi ye sabato me ya radio vuna 102.0 FM tukubwatira na Mukate ga paka chinsa kiya litukuliko tukoleka ya milenia mwase county ya Kisii ekero tugochego tukubatenga mwensi asimure na batokugenda ego tonda tukuriria egetabu kya Efeso nabamo asabantu baria bakageire kuchikomenya ubugima bwa kare na kare lakini rigereria ngonga na kichinga kichiria ekero bagoikorro inkigeo korekana kuyanega gontebia buna pastor bawo chikotebia nga chinga kirigo chika obwanchani bwabo bugakea ine asogo mabwa bono ekaniseye entigari eroro bono iga obwanchani ngokea boguchi twaligererie getabu ikyo ase chinsemo atobere tukurigereria na igo niringote nga yariganie gereto chake ase nsemo ye lesson tukarigereria nga Paulo naba Efeso yakabire tukarigereria omoroberio monene igoro omoroberio monene Nyasaye ujo oigekire ekebo Kristo gose Christ centered plan. The power of the exalted Jesus. Nga chinguru chiria chia mwimukiriti Kristo Yesu igoro. How God rescues us. Jinsi Mungu anavyotuokoa. Horizontal atonement, the Christ, the cross and the church. Sita tukaangalia the mystery of God, unified body of Christ. Ndio tuliangalia juma lililopita the last week but one. Juma lililopita tukaangalia kuwa Christ shaped lives and inspired speech. Agato nkuligerelia tukaligerelia sebiche hiyo au tukaangalia katika hiyo picha tukaona jamaa mmoja ambaye tunaangalia picha tulioiona ni kwamba imepigwa nusu. Na mtu huyu alikuwa amegubikwa na weusi. Na zaidi ya kugubikwa na weusi kukaja kutoka nyuma yake mikono ambayo ilionekana imeshika inataka kumvua ile jozi yake. Inaweza kuwa inamvua au inamvika. Mambo ni mawili. Kwamba unapokuwa tulipoyaangalia tukapata kwamba utu ule wa zamani unavuliwa na unavikwa utu upya ndani ya Kristo. Utu huu ambao ndio utakaokaa, utu ambao unaokaa ni wa kumuinua Yesu Kristo siku zote. Je, leo hii tutaangalia jia nini? Ya rangi tu kwanera living wisely. Kuishi. Menya nubongaini. Yes. Kuishi na hekima. Kuishi na hekima. Na busara. Na busara. Ayonkianda ase yuto kuligerelia tunapoangalia hilo ni kwamba tutaangalia picha ya siku ya leo. Katika picha hii utamwona jamaa mmoja. Unapomwangalia ana kitabu. Na jamaa huyu ikiwa amesimama hatujui. Ikiwa amekaa hatujui. Lakini ninalolijua ni kwamba ameegemea sehemu fulani. Na sehemu hii ambayo ameiegemea
ni kulingana na mikono yake ambayo ameishika na macho yake yamekaza. He is focused. Ndilo tutakapokuwa tukiangalia katika siku hii kutoka kitabu cha Waefeso 5 aya ya 15 na 17. Inasema vipi? Rase egitabu ky'Abaefeso mukaterenga 5 Abaefeso 5 15. Biblia egoteba igaso muno beke usie. Oh yes. Asayo ligereria muno buna mogotara tali buna abantu batali no bongaini kulende buna abali no bongaini. Yes. Yes. Look carefully then how you walk, not as unwise but as wise, making the best use of time, because the days are evil. Therefore do not be foolish, but understand what the will of the Lord is. Tuombe. Oh Father and God, as come our time, the Lord God, we must learn from you. We accept the Lord God, you lead us. You take full control and you teach us. In Jesus' name we pray. Amen. Elder. Molisia Joseph Otuoli, Molisia Murumbu Antoma Yatana Botoro Chikuru Kavirichi, and Devina Devil Moyo, I want to get to Antara again. No talk over an era city, Yagatembe, you go bad on to get red. Kuyamuna mukate na bari garin mwensi aselesen kereto gochi kwegera ngakito gochi komenya amonobo ngaini awo sekefungo gegotra kere Abaefeso isano ekefungo kiaye ya 15 goika 15 bibere ebimukata nyare ko kago soma abutura chikubwatira na barabo ekeretura igase kambia millennium noyo minto Pastor Jeremiah Ngoko na bo Jeremiah nata itoba salutiga asante oyo minto Jared Umbongi borwa kanisa ya KCC oyo minto Ellen Moenga karibu sana ekerato gichikobwatira na asobwamo wiki yega ekerato gichikonyara kabato kuligereria ni gotwegeria nga kitoko gikomenya buna abakristo bare abangaini twanyare kabato kuligereria lesson ya eta nabono ekerato kuligereria nkelinga nkuna gosuka tuli gochomo elio we lesson ina kitoko nyara komenya amo nobo ngaini bono kurugagwo nabo egotorokereria nga kero kende ngoika tole tuanyora chimbwa nchiroro chitatakiri ko basomo Kristo chimbwe chiga igo konyora chigo toire ni maega ekere chia toire ni maega bono Kristo otorokereria nga tuasukire korwa se tuarenga rikale bono na kitoko nyara ko batoko menya amodo ngaini pastor nchwango ototebinga how are we going to live wisely banchua se Kristo na bakwani bwakiro bia muri mwensi Bwana Yesu asifiwe na banko bolinga tigatobeke birengererio especially watani baita ba millennium abatora sa tent tobeke birengeri kigima sogo tegera ngirenya sae gwetira ase a lesson buna umolisia otoli aberga gotomanya a lesson yechumeye na bego kwana nga komenya nobongaini obongaini obo mbokwanire kurwa se mumen koro goikase mumenya ase monto yo momongaini okoro kusulemani egente kema gosaba kurwa senya sae gento kieke kisemi nobongaini bimokonye komenya tarenge nerango yenibo erango yaje nekisemi nabancho abana banyasaye obongaini nokumomanyango nyasaye kamwakisemi ekiga ingitia mokonye tekokora bitangani na bana kiteki na kiarengege kongu ekera bakungu bali abataya yibacha oyo mumwana ya kure igako na cheki na soko tebanga bono mwana uyitiga tomona chenga gatigati nde ringi no mwana gatebanga ya mwana one taliko nacho Sulemani akamanyanga ngino mwana ne ruyo semumenya nkorora tole twegere tigoro igoro ya basubati bali 10 aba basubati bali 10 biri gotebanga bali abangaini iko babo kuritige ntokieke
amabutabo ase chitaya amabutabo ari chitaya naende bakabogoria ayande ase bibekerero binde obonabwo obong'aini bono egitabu kiaba Efeso musombo Nyasaye ngotoinyoria kare ng'a bono menya n'obong'aini kero gosoma ase chapter iyo nabo yakwana ase gesungu ng'a look carefully then how you walk ng'a kitoko makimogo tara timo tara buna abantu bare batali n'obong'aini korende mutare buna abantu bari n'obong'aini motumeke chingaki muri na chirocho ekiagera amatukaya tomenyete ng'a kiare nigare amabe we live in the days chire evil ekerekene kiabeire diluted ekera amabe abwato borito n'obwansu wetania yare ng'a kimoroche ayare amaya ntiagoteba ng'asa amatukaya yomo erio ekere ibe biamentekanire ibe biabeire buna amacha konyugwa inu abantu ba Nyasaye menyana kimwegwete menya n'obong'aini timo menya n'oboriri wetani oseba ng'a understand the will of the Lord. Understand the will of the Lord. Ntobasa ku understand the will of the church, not the will yense, not the will of politicians, not the will of our government, but solely understand the will of who? Eritumanye obuya bwa Nyasaye. Listen ya basa introduction. Mbaru etomugano igoro yo monto yo morenge auctionnaire. Akarenta egento baro getenga Kristo jag negento kiarenge kirigori. Lakini okoranga maoni oyo ta manyete rigori bori yegenti kerakira ase chiro era akariya ko keonia ase $1 chimya ibere. Baria bare gukegora barabwo bakabate highest bidder koru $200 era agachikorwa $1 chimire ngamaso mase lesson more than 5 million na seki ekiagera he knew na manyire the value ye jagi eri wetania oringa kimoroche oriomonyene abantu banyasa timete buna tole gaiga. Do we know the value of the kingdom of God? Toma toborito woboroti bwanyasaye nga kibongana totokona komunyoke bintu byense ebigo etase chinga kichinke twatiga amang'ana manene asa tobekeire tubwente kumanya n'obong'aini bono ebembiraroro oriki indicate tiabwo indicate tiboronge biragera abantu banyasaye titomenya na gentoki titomenya n'obong'aini nambe yemo na bateba abancho bana banyasaye awake and abandon from sleep boka tikagento kimoroche kitoro in other words no bworo kitoro no gotarija kokoro gwanja kwa Nyasaye bantu ba Nyasaye tobekuru kitoro tokore mirimo Nyasaye atobekeire namba yakabere no kubeka put the armor of the Lord Jesus Christ eyama ne litokobeka eyego tutanga kurwa seibe no bobe bwa Saitani tara asoborabu buna abana bo mubaso tara asoborabu buna vegeni kento kende ateki a lot of emphasis no gotebanga abandon sexual immorality tigana kurwa seibe byagento ebibe byobonyaka musombo Nyasaye Paulo asamarika yo nabo aya expounded nabakwanite boronge nga asabantu ngocha barenga asoko sasima nabali bakoli kusasima Nyasaye naende bado barase chingencho cyobonyaka chinga kibuna kya Sodom na Gomora ekero bonyaka bwari getiko banonyo na asega tiya basacha na barabyaba abasacha na abasacha ebe bya fornication asaba saye baito ebibe tobwate sexual workers ebe buna ebyo bonyaka nandekero kende bikoli myomuka ase enyomba yangu ase nyomba ya Nyasaye kono musombo Nyasaye na batetenga ebe buna ebiga ya mente kira sense na into abantu ba Nyasaye tibikora gento kieke tibito korobania na bali gete naende igoroye pornographies okoligereria abantu bakora gento obonyaka ase kisimi chaito ase television ebe biga byabeire rampant byabekire nekera abantu baligereirie about pornography. What happens? They are fueled to do sexual violence and abuse.
That is how powerful it is. Abasana omutogote unga kiriokurigereria na kiogokora gentoki na kiokoba no ibirangari byao bigukia. This is what happens. Na somo mugano yo mo recently igoro yo musubati yo mo oromo Catholic our sisters. Ekrande supermarket ekone yemo akanyora ibintu mbiro bikoni wabigo promote sexual immorality biri bikoro kwanga sexual toys. Basubati bago tumeka so wutanikia ase ekemubiri. Tanya kubiro nta bimanyite kranda raji kuburinga ninkie ko tabi wanga this is what they do. Mambi akaba shock tinga no ese ya ikeira ekeraga in the supermarket in the following day naenda kanyara no bikorete gento no bire ekera in the supermarket ni ritanga ni akanyoranga ibintu byonse byarengo binge abantu bakorete gento baby are guki abana banyasanga obonyaka bwa mente kanira sense onyana matukaya na batu bente ko bakin na cheko la paura ko tebanga live as wise what as wise men, so that we shall not be allotted nebive saitani aletira sense obikolire kubiyanchira uikekerengo aro mwakonde nore sexual workers abanga na intwe toegento kieke a license egere tokore biasara beitongaki totally cover disturbed, and these sexual workers they don't do them themselves na basaja bago koragento kimorochi bagucho na vera nyarekeranga na olinto Adventista itori kunywa marua yes itori kurwana yes lakini kwanyorango bonyaka mbura segati abantu bango banya sai live wisely mongna Helen imatinga otoira se enamba ekubwat. Thank you. Ekero dada Helen akona gocha waliba ebatizo, naomba mwende pale nyuma mpate walimu wenu. Igo walibale ni Church of Happiness class, tafadhali chukua wale wa upatizo waandae, maana kutakuwa na upatizo. Dada Helen, karibu. Biamono morandia asogo toira sencherengi yamono as a lesson, as introduction. Omosombo Nyasaye Paulo nabwata mang'ana atagete etigo chase tore ase gitabu kia Baibeli. Paulo gagoteba iga Paulo gagotebia Abaibeso iga Abaibeso taringa nigo ba I'm sorry. Paulo gakare gotebia Abaibeso nga taringa nigo babeire asomosunte boka banyene nigo baromusunte taringa nigo barasomosunte barabwa banyene lakini boka banyene nigo baromusunte asengencho ya Paulo agokwana mang'ana ayaiga Paulo gagokwana mang'ana ayaiga ekiagera abantu bomonene togwenete gotara asoborabu naende toro kyoborabu nakigekogera ase egetabu kia Abaibeso isane ebibungo byaye bitana bitato gekare gototebia boronge muna togwenerete gotiga ebikorwa biri bitari komogoki Nyasaye naende bitari komutangaza Nyasaye ekiagera ntu n'abana b'omubaso twarwete asu twaruse tiwase omusunto omonene tugacha ase omubaso naende Paulo gakogenderera ogoteba ase enamba eyo ng'a gotara ase omubaso nigo tokworokia koetera ase amatunda aria tokonyara koba tokworokia na ekerora ase omosunte igora ase omosunte matunda tari kororekana.
Biamo non token ta listen. Kero toko endense me kuwatia. Molisto tuori. Mongna niga iwa bobe na kia kora atigira abuo. Kero toko endense me kuwatia. By God's grace you well. And we shall continue as it was. Biamo karibu as we go on. Asante. Tunapoendelea ni kwamba nateba balibe class batizo balibe rubons bawichi kubatisura yaro baenda wichi magagaria tafadhali, na hiyo itakuwa sawa. Egere mo tebu na kimoko bali mbaino na baba ganyete etendieli ya magagaria tafadhali, wale wa class batizo tuweze kwenda pale Jared, tuendelee na hiyo namba. Wana na binti za mfalme salimu kwa jina lake Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena? Hatujambo. Tutaendelea na kujifunza leseni yetu, na leo siku hii tutasoma kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 5 fungu lake la 11 hadi 14. Linasema kwamba tuamke wale ambao tumerara. Awake who sleeper. Amkeni hulalaye. Tumejifunza kutoka hapo mwanzo kwamba sisi kama Wakristo, Paul anasema kwamba tuishi kama watu ambao tuko na hekima. Hekima hii si hekima ya kiulimwengu, bali Paul anasema kwamba tuishi kwa hekima ambayo inatoka kwake Mwenyezi Mungu, na hii hekima ndiyo itatusaidia hata kujua nyakati zile ambazo tunaishi kwayo, ili tuweze kufanya hata marekebisho katika maisha yetu, ili Yesu ajapo ili atupate kwamba tumejitayarisha. Katika siku hii Paul anasema kwamba tuamke wale ambao tumerara. Je, ni waulize washiriki ambao tumefika katika makambi haya ya mwaka huu swali. Hivi ni waulize swali, mumerara? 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 Are you sleeping? Sahi mumerara? Sahi are you sleeping? Lakini ni kwa nini Paul aseme kwamba tuamke sisi wale ambao tumerara? Ni kusema kwamba katika hali ya Ukristo wetu sisi hatuendi, ama we are not living a Christian or a Christ-shaped life. And therefore Paul is saying that in us, as we are living in this world, huenda tumelala katika kutenda na katika kufuata mambo yale ambayo ni ya Ukristo. Sasa anasema kwamba tuamke kutoka usingizi huo. In awaking from that spiritual slumber, we are to live a God honoring lifestyle as children of the light. Katika kuamka kutoka usingizi, Paul anasema kwamba tunastahili kuishi maisha ambayo ni maisha yanayomcha Mungu, maisha ambayo yanayompa Mungu heshima. Jambo la pili anasema ni kwamba we should shun immorality from within us as Christians. Ni hakika kwamba shetani yeye mwenyewe anajua yale ambayo Satan understands the weaknesses of humanity, and he knows that when Christians are involving in sexual immorality in our churches, you may not grow spiritually. And therefore God is saying that as we are waking from our spiritual slumber, we are also supposed to shun
sexual immorality from within our congregants. And therefore, Christians, we want to say that yes, we are sleeping spiritually, not sleeping physically, and therefore Paul is urging us that we ought to wake up from our spiritual slumber. Hili ajapo yeye mwana wa Mungu apate tumeamka na tuko tayari kumuraki, kwa sababu fungu la kukariri limesema kwamba see that you walk circumspectly, not as fools but as wise, redeeming the time because the days are yes, tuokoe wakati, tuokoe muda, kwa sababu siku zile ambazo tunaishi kwayo si siku nzuri. Sasa ni nini ambayo tunastahili kufanya, wapendwa? Tunastahili kutumia muda wetu vyema, muda ambao tumepewa maandali, tumepewa nafasi, tutumie nafasi hiyo kiusawa, kwa sababu Yesu karibuni yuacha tena. Pastor, siku inayofuata. Asante. Jinsi vile tunavyoendelea kwa lesoni, Paulo pia amenenea about wines and drunkenness. In his writings, he says, do not get drunk with what? With wine. Do not get drunk with wine. Wapendwa, tunajua kwamba mambo ya uzaji y'ebintu bigotindia mbira sense. Nena beko nyarikana nk'abantu banyasaye mbaro bagakora gentoki bakunywa ebintu ebigotindia nonya mubaso ekefungeke nabago kwananga do not timo basako so ase ebintu bigotindia. Ekitabu ya Proverbs chapter 23 verse 21, the Bible says, do not get drunk with wine. Why? Biblia batebanga bali bonse bakunywa ebintu bigotindia, they are foolish, they are not wise. Na Biblia kubolinga ningoyo bwata maute asomo beroye, ningoyo bwata lioma na chinga kichionsi. There is a lot of danger ekero omonta akonywa ebintu bigotindia. And therefore Paul is speaking these words unto us even today. As a church, naboto bwate ntori safe, because abana baito nabeko nyareka nabaso ase ebintu bigotindia. Even our children of these days, they have done very good courses, like now the course of hospitality. Where do they get their job? In restaurants and bars. You'll go there, Faith, who was born in church. You'll go to an hotel, which drink or a beverage do I do what? So they know all these names. Those children who are college courses, deal with sales and marketing. In bars, and promote even Tobigo companies like this. So this is what Paul is saying, do not, because when you promote, you have also taken participation. And I want to ask you, sons and daughters of God, as a church, we should not take issues of drinking. It is a force. It is a force. I know some of us, we have even invested in companies that sell drugs and what? Even Tobigo Tindia. And by so doing, when we promote that, it is sin. So Paul says, Tobasakova involved as in Tobinga, Bunebiga, Bigo, Bicorenta, Obotindi. Instead, we should not spectate in our worship, but we should participate. How do we participate? Number one is by giving God-centered music. God-centered what? Music. It is very good that nowadays, as our churches, we have choirs in our church. Do we? And they are getting established. We are doing recording, and whatever they present, we simply say a big what? Amen. Sometimes we are told to say amen. But our choirs, that our melodies, to worship God in spirit and what? In truth, not for self-appraisal,
Tanya so kuimokere ringa kimoroche. Igoro. That's why we are doing our music for marketing. So God, through the book of Paul, as we worship, let's watch the matera yokumubakanyasai, singing and making melodies to the Lord with your heart. With the Lord, with your heart, not with the emotions. And then number 3, as we worship, worship is not a public relation event. Worship is not a public relation what? Event advertising the church and its programs. No, it is exclusively focused on the worship of God, giving thanks always and for everything to God the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Now let me say this. Worship is not a competition. No, worship taringa na kumanya bantu ngango sasi matole. Ne event ya to bekire nga sasi menya sai ne chinkora chaito taringa na asokumanya abantu. Thank you, mwalimu, as we continue. Nadhani tuko karibu kumaliza lesoni yetu siku ya leo. Tukimaliza tutatoa nafasi 2-3 for comments. So those ones who want to comment, kindly move closer here. 2 or 3, kindly move closer here. Paul anasema kwamba katika kuabudu kwetu sharti tuimisane sisi moja kwa moja. We should remember that when we are singing these sweet melodious songs, these songs tunaziimba ili ziweze number 1 kufurahisha Mwenyezi Mungu. Lazima nyimbo zetu simtukuze Mungu aliye mbinguni, lakini zaidi nyimbo zetu zinapomtukuza Mungu aliye mbinguni, nyimbo zetu pia sina uwezo wa kuongoa roho za watu kutoka kwa usingizini. Kwa hivyo wapendwa, tusichukulie swala hili la kuabudu Mungu kupitia kwa songs and praises and worship rightly, because as we are doing so, we are helping heaven to do its purpose of drawing many from the darkness to the throne of grace. Let me read one statement which is here as we invite those ones who are commenting. Our worship should be filled with the Spirit. Corporately, imagining believers gathering in a Spirit-inspired worship of God that nourishes unity and that stands in contrast with egocentric pagan behavior and worship. Yani kwamba kuabudu kwetu kusiwe ni kuabudu kwa kujitakia mema, lakini kuabudu kwetu kuwe ni kuabudu kwa kuleta umoja, kwa kuleta watu wote kwa pamoja, ili katika huo kuabudu tuweze kumuinua Mwenyezi Mungu ukati yetu. Kwa hivyo wapendwa, tutazame jinsi ambavyo tunatembea. You know, Pastor, when Paul is saying, see how you walk, he's not saying that you see how you walk. He's not saying that you see how you are walking, but he's saying that see how you are living, how you behave, how you conduct yourself. Kwa sababu katika kutembea unaona, lakini unastahili kujua jinsi ambavyo unaishi uhusiano wako kati ya Wakristo wenzetu pamoja na nani? Na Mwenyezi Mungu. Nani anataka kuongeza jambo moja? Yes, Elder Otuoli. Asante. Tunapoendelea na kuongeza wakati Umbuna na kuja, ni kwamba tunahimizwa ili tutembee kama wana wa mwanga.
tutari buna abana bo burabu ekiagera ekara tuwa manyiro monene na ande nto baisa koireranira asamangana aria amakoro igo ikiragu na gakogera tukoimiswa nga kende gionsi egige tukonyara kabata gokora kimo bako monene ekiagera nto okore bintu bigotogokogokia intutweka banyene lakini tomogokio monyene Yesu Kristo ekiagera gwetera sobwanjani bwa Nyasaye agatukwera egere nkinaye tunyara kuba tugutureka inkinade gyakogera tunyara kuba tukwira na sobonyaka ekiagera twaruroro ngigyakogera na tunyara kuba tukwira na gorwa ase kunywa marwa ekiagera bibionsi nigo bikonyara kuba bigotindia tigo monene aturahe egera tokore ekirogonja egwanja kwaye Mr. Ombuna gorwa Radio Funa ni manyete ngano tware comment egere ekere nyacha gosoa then we can take a call also ekiagera tore live on TV egere bali sabwaria na libara comment so that you can get one or two ekibaigure ekere to bwate kita kange sano tokore. May God bless you all. Thank you. Buna twasomirigo as a lesson ebintombire ebyombe mbire byalengabo ebyombe bire aragatatu egati ebyombe byo no wancha amangana atari kumogokyo monene ekyombe kende nande no wancha amangana yobunywa gusobolebi egento kende na amangana yobonyaka asigetabu ikyuki aba Efeso kirotogenda tekurigireria egotebana kurende obutumani ne ubiyonsi gose okwegimeria tibia turwa asegati ino no nyangake buna egwenerete abachenu mutigike gima amangana mabe gosayo buriri gosobo sekere obosekereria gosaya togwenereti kurende mbuya kubwa kuireneria ngambuye mono igo uisosoma ujinse sigetabu kya Efeso Biblia otebana verse 11 timosanga nogo kora kumusunte ogotakwa makonde livagaria yo mukoroke ekyagera no busuku nonya no gukwana amangana ayo agakorwa na barabwo bobisi na bera tukina amangana ya nigare ayabo bisi lakini nonye kara ayabo bisi nere buya torokie ogokora kurukuya tutige ogokora kuri kumusunte kuri gutari kumugokyo monene tiba tigusenguri ubwate comment yari commenta boigo nabo kwimukyo ko bari twese petete comment nabo gusuka guchaga asante karibu asamarieta yurana nigo tule live asigete sini getembe television nigo tule live asigete sini kia radio Vuna 102.0 FM karibu sana. Asante. Kwa majina ni Helda Ibrahim Nyachai na ni kutoka Kari Peace. Pia ningependa kuchangia kwa lesson ya leo kwamba katika Ephesians wala hawana lessons, tafadhali mnaenda kwa Ephesians. Lessons ni vitabu ambazo zinatuongoza kwa Bible study. So kila mmoja anahitajika kuwa na yake, ndiposa tukisoma hapa inakuwa rahisi. Mimi nilikuwa nasema hivi, Paulo anatumia jina bans, yani kitu ambacho kimepigwa marufuku. So katika hali ya kunywa imesemekana kwamba tunaendali chama tunaingia kwa masuala kama ya ngono, mambo mengine mabaya kama kutukana na vitu vyote. Mnasikia watu ambao kunywa pombe, akisha kunywa akitukana mtu leo, kesho anasema nilikuwa nimekunywa pombe. Sasa naona kitu yenye imekufunza ni hiyo pombe ambayo unatumia, ndiposa unasingizia kwamba umeingia kwa shida. Lakini jambo kubwa hapa ni kwamba wakati tunamwabudu Mungu, especially pastor ameongea juu ya choirs. Choirs zetu wanafanya kazi mzuri sana. Na tena kuna tahadhari kubwa ya kuweza kuingia masuala kama ya ngono msipochunga. Kwa hivyo tunapaswa kufanyiwa training. Naomba pastors wetu wakati mnafika kwaya karibu, mnatuita hata mkutano wa mafundisho. Hilo ni jambo litakuwa la muhimu sana kwa sababu wakiachwa bila direction, tunafanya mambo yetu hatuoni mchungaji, basi utapata kwaya zimeanguka. Kwa sababu wakati tunataka kumwabudu, Paulo anasema kwa praise, kwanza tuimbe zile nyimbo za kumsifu Mungu, alafu tumix na hizi za kukemea dhambi za watu na nini, lakini tumsifu Mungu zaidi.
ndiposa tuweze kuwa filled na Roho Mtakatifu katika hiyo kazi. Na tena wakati tunafanya hiyo kazi, tuwe tunasoma Biblia na kujifundisha, tuamke, tusije tukaingiwa na shetani. Kwa maana tunaambiwa shetani alikuwa mwimbishaji mkubwa, anaimba sauti 7 kwa mara moja. Wow. Kwa hivyo mkiona mnafanya jambo kama hilo, mko very strong, basi mchunge, shetani pia ako nyuma, anataka kuwaangusha. Kwa hivyo tuombe Mungu atusaidie, tuamke. Sisi kama Waadventista, lesson zetu zinanunuliwa na makanisa mengine. Enda book house, wananunua, wanaenda kusoma Bible. Lakini sisi ukiuliza lesson hapa, utakuta watu kwa kanisa ni watu 10. Kwa hivyo tujitayarishe, tusome. Timu ya camp ya mwaka huu nasema kwamba Yesu Judge. Wapendwa, tukiangalia hapa Paulo anatuambia kwamba tusiishi kama tusio na hekima, lakini tuishi kama watu walio na hekima. Ukweli ni kwamba kabla ya kupata wokovu, kabla ya kupata neno la Mungu, previously we were unwise, but now let's make a difference so that we live wisely. Tunataka kuishi kwa hekima. Ni sababu gani? Ukiangalia Biblia pia katika kitabu cha Revelation chapter 13 verse 18 inaongea kuhusu kuishi kwa hekima. Inasema hapa ndipo hekima inahitajika. Ni kusema kwamba ukiwa Mkristo ustahili kuishi kama asiye Mkristo. Kama ulikuwa ujaingia kwa Kristo na ulikuwa na yale ambayo ulikuwa unayatenda maovu, ubadilike. Alafu neno la pili ni ile natuambia tuishi kama watoto wa mwanga, like children of light. Light tunaipata wapi? Tunaenda kwa kitabu cha Yohana sura ya 1 katika aya yake ya 4 na 5. Utaona kwamba Yesu ndiye mwanga, ndiye nuru. Yesu ndiye nuru, na huyu Yesu ndiye neno la Mungu. Neno la Mungu, ukitegemea kuishi kwa neno la Mungu upate hekima. Ukiangalia katika hiyo picha ambayo inaonekana katika lesoni ya leo, huyu anayeonekana hapa anaonekana akitegemea maandiko na kupata hekima kutoka kwa neno la Mungu ambayo ni nuru, na ndiye ambayo tunahitaji kuishi kwayo ili tukaweze kuwa na tuweze kuonyesha tofauti kama watoto wa Mungu. Haleluya. Amen. Thank you. Asanteni. Sijui kama kuna mwingine, na kabla ya kumpata yule mwingine pale, tumesema kwamba tuweze kuishi kwa hekima. Hekima ni nini? Inki ubongaini. Yes. Ubongaini inki. Najua tunasema kwamba tunastahili kuishi kwa hekima. Hii hekima ambayo tunazungumzia, hekima ni nini? Ubongaini inki mami. Ubongaini kama etenga, mtu hawezi kuwa mwerevu peke yake ama hawezi kuwa na hekima peke yake. Hekima inapatikana kwa kusoma neno la Mungu na kumjua Mungu. Kwa hivyo yeye ametuambia mahali ambako ile hekima ambayo tunayotafuta mahali ambako inakotoka. Lakini hii hekima ni nini? Mimi nataka kujua hekima ni nini. Asante mami. Majina unaitwa nani? Naitwa Roslyn Kinari. Yes. Roslyn, hekima ni nini? Hekima. Uweze kusimama alafu unasonga mahali hapa hivi ndio kamera yangu iweze kukuona vizuri. Tunataka tujue, unajua tumekuwa tukizungumzia ili neno hekima. Mkate utanisaidia katika upande huo. Hii hekima ni nini? Tumezungumza kwamba tunastahili kuishi mimi pamoja na wewe kama Wakristo na hekima. Hii hekima ni nini? Asante mami. Asante kwa nafasi. Uweze kuangalia kamera ya kwangu pale. Asante kwa nafasi. Komenya nobo ngaini nobo kora ayara. Okay. Kuishi kwa hekima ni kufanya vile Mungu mwenyewe anahitaji. Doing the right thing. Okay. Kwa hivyo yeye ametueleza kwamba kuishi kwa hekima, wakati unaishi kwa hekima ni nini kile ambacho unastahili kufanya. Hivyo kwamba yeye, sijaona kama umenijibu vizuri. Hekima ni nini? Ni kufanya mazuri, yani ni kufanya the right thing at the right place and the right time. Okay, asante mami. Mkate, sijui kama kuna mwingine pale. Tunataka kujua hii hekima ambayo tunazungumzia ni nini? 1 Corinthians 1:30. Okay. But of him are ye in Christ Jesus, who of God is made unto us wisdom, and righteousness, and sanctification,
and redemption. Jesus Christ is wisdom. Kwa hivyo Yesu Kristo yeye peke yake ndiye nini? Busara. Ndiye hekima, ndiye busara. Kwa hivyo Yesu Kristo anapokaa ndani yetu, sisi wenyewe tunakuwa na nini? Tunakuwa na hekima na busara. Kwa hivyo Yesu anapokuwa ndani yako, utajua vile ambavyo ukitenda jambo fulani, unajua ili mkati ninapotenda hili si jambo mzuri na aliwezi mfurahisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Yesu akiwa ndani yako, lazima utatambua na ujue ni nini kile ambacho wewe unastahili kufanya. Mkati Oncho muligirire bina beyond tugenda tekuru abana akwara manyeke Swahili. Goto arako ile skuru ta kaneti school fees grantini ni hora there is no need ya kubang. Yes. Itakuwa tu iko sawa na ga uko amanyerere rega Swahili. Igo bina beyond sibikoba. Ondana ari tugatera gora. Ekara chinsa cheto chiangire ekaro ekwaya taget korangelia Hope Ministers banya gocha egongo kora togoje muri sinjo ukora togoji wana libute na gukole ringe lesson ya. Yes. Biyamano aso gukole lesson igonga tigatomenye amo nobo ngaini ekara tu amanyire bulinga tu amanyire Yesu Kristo ekara tu amomanyire tigatokore kiroko gani kwae egera togendera subwama wono gukorera lesson ekiagera ibagana bolda bendiba twakire simi bali bagakarenka abona ngo saba Pastor Jeremiah aichasabe egera tokore ekere tokogena matera eya mase ya moigo chikwaya ebange kiagera tutaenda nyimbo mfululizo. Pastor, tusimame kwa ajili ya ombi. Baba na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Neno lako lililo na uhai, neno lako linalobariki, neno lako linaloponya, neno lako linalotuonya. Leo hii kupitia lesoni tena umetuimisha kwamba tupate kuishi na hekima. Na hekima ni kukujua wewe. Kuna baadhi ya dhambi ambazo tumesoma wazi wazi ambazo zinaleta madhara katika kanisa la wana wako. Hasa dhambi ya amri ya saba ambayo inasema kwamba usizini. Mungu na utukomboe. Vile vile kuna wana wako ambao wameingisha katika mambo ya vileo na kukunywa. Mfalme wa ajabu umetuonya wazi wazi kupitia neno lako kwamba tuepukane na mambo ya ulevi. Kama kuna wana wako ambao bado wako katika dhambi hii, tunaomba pia mfalme wa ajabu uzidi kutukomboa. Endelea kunena nasi katika mjana wa leo na tunakuhitaji kukuona katika ibada zote. Hili ndilo ombi letu kupitia Yesu Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen. asante. Kwaya zinapokuja waliochitawa kwa ajili ya ubatizo kutoka kanisa ya Iteresi, kutoka kanisa ya Nyankongo Central na pia Jogoo, naomba twende pale nyuma ili tujiandae, maana kutakuwa na ubatizo hiyo mjana. Wazee wa kanisa mtaandamana nao tunapoendelea. Asante, mkate ita nyimbo ili tuendelee. Thank you. Wakati nataka kuona, naona ni wachache mtapanda juu. Ndio sijui mtaweza imba wimbo wangu. Mbona umetulia? Will do me good. Nataka kuona kama kundi haya yapo. Redemption Ministers. Confirmed are there. Thank you. Nyankongo Church Choir. Nyankongo Central Church Choir. Mpo. Wanapo tafadhali wenye wako katika hema hizi mbili ni wanakwaya peke yao. If you are there and you do not belong to any choir, please get other space. Hapa ni wanakwaya. Ikiwa kuna kundi lolote liko hapa na ni waimbaji, vile nimeona that choir, move to the other side. Kama mwenye unaangalia nyuma, mnaangalia na ninyi, move to this side. Nyakole mabo nande tubegeti tuli choir na bonuroche nae. Hapa ni waimbaji peke yao. And then these choirs, make sure you're seated together. Ndio tuone ni nani, tujue mwenye ako hapo katikati. Tafadhali wale ambao mpo mmekuja, karibu siku hii. Lakini hata hivyo wakati tuko hapa kuna wengine wana nia mbaya. We want to rob us our peace. Make sure someone you're seated with at least unamjua au unamuona.
Kwanza watu tusalimiane. Tusalimiane watano. I am happy today in Jesus' name because tusimame tafadhali, tusimame wote, kila mtu asimame. Greet at least 5. I am happy today in Jesus' name because thank you. Now you can sit. Kumbe watu hawa mojuangi vitu mnaimba. We are happy to share and happy to bear. Wachana hiyo mnashare tena mnashare. Thank you. Wakifika stanza 2, this is how we do it. Wakifika stanza 2, meanwhile, KBY 578U, KBY 57U, tafadhali umepark vibaya, relocate to somewhere where you are supposed to be. Wakifika stanza 2, the next choir, kama mwezi tosha hapa, mna uko chini. Champions, make sure mko pale. So, champions mikono juu. Thank you, you'll be next. And then tutakuwa nawaambia ni kwa gani inayoendelea hapa sasa. Hope Ministers, kanisa lao ni Nyanchwa Main. Nyanchwa ni moja tuko nao, sio? Nyanchwa mahali conference iko ndani. So they are known as Hope Ministers. Vile inavyocheza. Maana imbi ya aka umulisi mwangalenge kwenende mbi yako genda. Abana bali bali katialia kuna moko genda, make sure acha tuwajiseme vizuri na poko genda. Okay, thank you. Make sure kama umekaa kwa hii tent, make sure when you're ordained elder ama pastor. Elder nimekuona, elders ili ordained. Anza. And then tuneli elio. Abana bako bera bosio, anta bana bera mai. Oncho moto.
Sema nami Bwana, kwani najua uwezo wako unatosha. Sema nami hata neno moja, wewe kwangu ni nguvu. Wewe unajua, wewe unakumbuka maumivu yangu Bwana. Maneno Yesu ni huru. Sema nami Bwana, kwani najua uwezo wako unatosha. Sema nami hata neno moja, wewe kwangu ni nguvu. Sema Bwana, kwani najua uwezo wako unatosha. Sema nami hata neno moja, wewe kwangu ni nguvu. Uwezo wako unatosha. Sema nami hata neno moja, wewe kwangu ni nguvu. Sema nami Bwana, kwani najua uwezo wako unatosha. Sema nami hata neno moja, wewe kwangu ni nguvu. Sema nami Bwana, kwani najua uwezo wako unatosha. Sema nami hata neno moja, wewe kwangu ni nguvu. Hallelujah. Thank you Hope Ministers from Nyanza District. Wanapokuja tafadhali waja kidogo tafadhali, please. Can we have silence in church? Tafadhali tuwe watulivu kanisani. Tafadhali tuwe watulivu kanisani. Let there be calmness. Please, tafadhali naomba kwamba watu wanapiga kelele kanisani. Tafadhali. Ande bali mole maatari kamaranje, get sit somewhere please. Bali nyo muri abalisi na ba pastor na bagani bali twaligana tia singen check ambie please. Nda ababeka inawe, you can get more seats unayakoba. Wakifika stanza 2 hawa redemption mtakuja, and then after redemption young Congo main watakuwa wanafuata. Hawa naitwa champions bila ambavyo tunapendelea. Asante. Yesu akajibu niponi ende. Chini katulia, mwanadamu nilipokosa. Kwa huruma nyingi sasa
utume nani? Yesu akajibu, ndipo niende. Damu yake Yesu kweli yatosha. Nimepata huru, si tena mwenye dhambi. Jina lake Yesu mimi nasifu. Milele nitaimba, wokovu nimepata. Damu yake Yesu kweli yatosha. Nimepata huru, si tena mwenye dhambi. Jina lake Yesu mimi nasifu. Milele nitaimba, wokovu nimepata. Yesu alilia msalabani kwa uchungu, mwenye dhambi mimi nipone. Kwa huruma nyingi damu yatiririka, damu yake kazi safi dhambi zangu zote. Damu yake Yesu kweli yatosha. Nimepata huru, si tena mwenye dhambi. Jina lake Yesu mimi nasifu. Milele nitaimba, wokovu nimepata. Damu yake Yesu kweli yatosha. Nimepata huru, si tena mwenye dhambi. Jina lake Yesu mimi nasifu. Milele nitaimba, wokovu nimepata. Redemption watafuatwa na Nyankongo Central, Vizidlopo wakisema Nyankongo Main, Nyankongo Central. Yesu akuita, ndugu sikawie, bei yote Yesu kalipa. Karibuni sote tusafiri mbinguni, nyimbo za ushindi tutaziimba. Akuita, ndugu sikawie, bei yote Yesu kalipa. Karibuni sote tusafiri mbinguni, nyimbo za ushindi tutaziimba. Damu yake Yesu kweli yatosha. Nimepata huru, si tena mwenye dhambi. Jina lake Yesu mimi nasifu. Milele nitaimba, wokovu nimepata. Damu yake Yesu kweli yatosha. Nimepata huru, si tena mwenye dhambi. Jina lake Yesu mimi nasifu. Milele nitaimba, wokovu nimepata. Damu yake Yesu kweli yatosha. Nimepata huru, si tena mwenye dhambi. Jina lake Yesu mimi nasifu. Milele nitaimba, wokovu nimepata. Damu yake Yesu kweli yatosha. Nimepata huru, si tena mwenye dhambi. Jina lake Yesu mimi nasifu. Milele nitaimba, wokovu nimepata. Haleluya. Wanaoingia jukwani baada ya kutoweka Champions ni wana Redemption.
Baada ya Redemption kutakuwa na Nyankongo Central ambao watatuimba wimbo, kisha baada ya Nyankongo Central Jogo watakuwa wanaingia. Ni kweli tutazidi kwa safari yetu ya kwenda mbinguni, na sisi tunapiga hatua moja mbele, na tena tunapiga hatua mbili nyuma. Na kwa shujaa amethibitisha kwamba nyumbani ni karibu, tuko pale pale, hatusongi mbele. Ajali ni kweli tutazidi kwa safari yetu ya kwenda mbinguni, na sisi tunapiga hatua moja mbele, na tena tunapiga hatua mbili nyuma. Japo shujaa amethibitisha kwamba nyumbani ni karibu, tuko pale pale, hatusongi mbele. Mbele kwa ujasiri, nyumbani karibu tutafika. Ishara zimeonekana wazi, mwendo unatimia. Walovunjika mioyo wainuliwe mioyo. Mbele kwa ujasiri, nyumbani karibu tutafika. Ishara zimeonekana wazi, mwendo unatimia. Walovunjika mioyo wainuliwe mioyo. Kinachosalia mbele yetu wasafiri, kweli ni kufika kwetu. Twatazamia mji tulioahidiwa, na sasa tuchuchumilie wokovu wetu. Tujiepushe na mambo ya ulimwengu, tuwe wakamilifu, ili Bwana Yesu atujaze nguvu. Kinachosalia mbele yetu wasafiri, kweli ni kufika kwetu. Nyankongo Central, tazamia mji tulioahidiwa, na sasa tuchuchumilie wokovu wetu. Tujiepushe na mambo ya ulimwengu, tuwe wakamilifu, ili Bwana Yesu atujaze nguvu. Mbele kwa ujasiri, nyumbani karibu tutafika. Ishara zimeonekana wazi, mwendo unatimia. Walovunjika mioyo wainuliwe mioyo. Mbele kwa ujasiri, nyumbani karibu tutafika. Ishara zimeonekana wazi, mwendo unatimia. Walovunjika mioyo wainuliwe mioyo. Mbele kwa ujasiri, nyumbani karibu tutafika. Ishara zimeonekana wazi, mwendo unatimia. Walovunjika mioyo wainuliwe mioyo. Mbele kwa ujasiri, nyumbani karibu tutafika. Ishara zimeonekana wazi, mwendo unatimia. Walovunjika mioyo wainuliwe mioyo. Haleluya. Hata amen huwezi sema akimuragereri. Amen.
Nyinyi hapo naona kuna roho ingine mko nayo. Amen. Kuinua mkono juu ndio nataka kujua kama uko hai. Amen. Hapo mmekuja. Amen choirs. Kwani mnakasirika kwa sababu wameimba vizuri? Mbona mwezi inua mikono juu? Amen. Afadhali. Ndani ya church, amen. Mungu awabariki. Elder Ondicho, umuone Elder Essence. Ondicho, muone Essence right now tafadhali. Tunapokuja all deacons and deaconesses wa district, mmeitwa hapa tafadhali sahi. All deacons and deaconesses tafadhali. Anet Mogesi kuja hapa tafadhali. Anet Mogesi kuja hapa. Deacons and deaconesses, inavyokuwa meona viongozi deacons amoko balati kuruga Jogo smile. Nyankongo nozito smile mabantu muri serious mwanzo mwanzo serious. Thank you. Also wakimaliza nataka kuona interest wakiwa standby. Na nyinyi mkimaliza song hiyo ya mwisho machi hivi mkienda, wale wengine wakiingia ndani. All choirs tafadhali, ndio tusiongee sana. Thank you. Cheza.
twaitwa, twendeni kote ulimwenguni, tuwahubiri wadhambi wote, watubu dhambi wache kwa Bwana. Tuwahubiri wadhambi wote, watubu dhambi wache kwa Bwana. Mimi na wewe twaitwa, twendeni kote ulimwenguni, tuwahubiri wadhambi wote, watubu dhambi wache kwa Bwana. Tuwahubiri wadhambi wote, watubu dhambi wache kwa Bwana. Bwana, naomba niwe chombo cha kutangaza neno lako, tena niwe nuru yako, niangaze watu waone. Kama iterasi hawako, niwe chombo cha kutangaza neno lako, tena niwe nuru yako, wakati iterasi hawako, watu waone. Bwana, naomba niwe chombo cha kutangaza neno lako, tena niwe nuru yako, niangaze watu waone. Bwana, naomba niwe chombo cha kutangaza neno lako, tena niwe nuru yako, niangaze watu waone. Bwana, naomba niwe chombo cha kutangaza neno lako, tena niwe nuru yako, niangaze watu waone. haleluya. Napotoweka hao ni wana Nyankongo Central Iteresi, ndipo wanaingia. Tafadhali, ikiwa nimewaita, mkifika stanza 2, kama sijawaona naita kundi lingine. Iteresi wanapofika stanza ya 2, naomba kwamba Jogoo Church Choir wawe washaingia, kisha Jogoo Youth watawafuata. Nyago Street Kurwa TV au andonsi aso yibwate bana ne bana Nairobi go segusi. Bana kunyanyora matangasa haya mase mo ugosasima aseseseni wa estabatu Rwega sekanisiga ya Millennium SDA eyuri meye district ya Jogo ase omupas yuri nyabonye akora kurwa asensemiga gante beiga gero mondate garin singima kuga mole ase nyomba ya tatone. Tafadhali, let there be silence in the house of the Lord. Kamoranche, tunataka utulivu mzuri wote. Jogoo ikifika stanza 2 mwe mko karibu na nyinyi, msimalizie hapa. Ande mwana Ismail Iteresi nani iliyete ile watu barua tawaro chikurwa itakuwa inapatikana watu Ismail wiki alwaro ngambye mkoraka. Thank you. Okay, nasema mkuja hapo mbele. Machi noti ale kuna gani? Safari ya kwenda mbinguni gharima vikwazo vingi, majaribu kama moto uwakao makazi, hasa kwa wanaomwamini Mwokozi Bwana wetu. Safari ya kwenda mbinguni gharima vikwazo vingi, majaribu kama moto uwakao makazi, hasa kwa wanaomwamini Mwokozi Bwana wetu.
Thank you Iteresi Jogo. Now very next, wakati huo wa gari KCE 453T. KCE 453T. Tafadhali gari yako mwaka ambapo siku zuri, tafadhali kulingana from the deaconry office, enda iweke vizuri from security kwa. Pia KAZ 930K, umewasha taa za gari yako, indicators ziko on, so tafadhali nenda uzime, mangana ndawe. Thank you. Thank you.
Ekeromo Uchaigo, kuna nafasi kwa kanisa mle ndani, and we've got monitors there ambayo you'll be watching what we are doing. Tuko na TV ziko huko ndani. Tafadhali all people who are here, kuna nafasi mle ndani za kutosha. Jogoo wakifika stanza 2, nimefahamisha youth wao wako, so Karipes youth mwe standby. Tutakuwa mmefika hapa wakifika stanza 2. Thank you. And one smile, Jogo. Smile. Behold, Jesus is coming to take us home. He will come down with a cloud, and every eye shall see him come. Every eye shall see him come, and all those who are saved shall see him come. This will be a sad moment for the sinners in this world. They will never, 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 never see Jesus just because of their sin. For the faithful shall rejoice to see Jesus Christ and me. They will sing hallelujah, they will sing hallelujah, they will sing hallelujah, So then we must be ready to welcome him from the clouds as he descends. And he will pay one by one. He will pay one by one. All saints and even sinners shall see him come. This will be a sad moment for the sinners in this world. They will never, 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 never see Jesus just because of their sin. For the faithful shall rejoice to see Jesus Christ and me. They will sing hallelujah, they will sing hallelujah, they will sing hallelujah, hallelujah. Karipes youth. Behold, the Savior cometh to take his home. Let us prepare, for the time is near. Hallelujah. Yes,
sinners in this world, they will never, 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 never see Jesus just because of their sin. For the faithful shall rejoice to see Jesus Christ coming. They will sing hallelujah, they will sing hallelujah, they will sing hallelujah, hallelujah, hallelujah. This will be our sad moment for the sinners in this world. They will never, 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 never see Jesus just because of their sins. For the faithful shall rejoice to see Jesus Christ coming. They will sing hallelujah, they will sing hallelujah, they will sing hallelujah, hallelujah, Hallelujah. Thank you, Jogo. And then the Carry Peace are coming. As from there tutaenda kipindi kingine, and then tunaona vile inakaa. Carry Peace, give us peace. Na ande mwasma. Ande uchika. Thank you. Cheza wimbo tafadhali. Inaelekeza kwamba wakati tunapoendelea kwamba vyumba vya usafi ni upande ule mwingine wa juu. Nitakaposimama kwenye kiziba, nitajibu nini? Yale matendo niliyoyatenda, yote yatawekwa wazi. Mungu nakuomba unitetee siku ya mwisho. Maana wewe mtetezi wangu. Nitakaposimama kwenye kiziba, nitajibu nini? Yale matendo niliyoyatenda, yote yatawekwa wazi. Mungu nakuomba unitetee siku ya mwisho. Maana wewe mtetezi wangu. Bwana wangu ninakuomba, nisamehe dhambi zangu, nisijifiche siku ya hukumu mbele ya hakimu mkuu. Bwana wangu ninakuomba, nisamehe dhambi zangu, nisijifiche siku ya hukumu mbele ya hakimu mkuu. Itakuwaje siku ya mwisho kwenye kiziba, kwenye mbinguni hukumu yako itakapotolewa, wewe mtetezi wangu. Itakuwaje siku ya mwisho kwenye kiziba, kwenye mbinguni hukumu yako itakapotolewa, wewe mtetezi wangu. Bwana wangu ninakuomba, nisijifiche siku ya hukumu mbele ya hakimu mkuu. Bwana wangu ninakuomba, nisamehe dhambi zangu, nisijifiche siku ya hukumu mbele ya hakimu mkuu. Itakuwaje siku ya mwisho kwenye kiziba, kwenye mbinguni hukumu yako itakapotolewa, wewe mtetezi wangu. Itakuwaje siku ya mwisho kwenye kiziba, kwenye mbinguni hukumu
nitakapata lawama na ni mtetezi wangu. Yale niloyatenda nikijificha, yote yatawekwa wazi. Yawe mabaya, yawe mazuri, bahari ya kioo. Nitajificha wapi siku ya hukumu? Bwana unikumbuke, mtetezi wangu ni wewe Mwokozi. Yale niloyatenda nikijificha, yote yatawekwa wazi. Yawe mabaya, yawe mazuri, bahari ya kioo. Nitajificha wapi siku ya hukumu? Bwana unikumbuke, mtetezi wangu ni wewe Mwokozi. Bwana wangu ninakuomba, nisamehe dhambi zangu, nisijifiche siku ya hukumu, mbele ya haki yako Bwana. Bwana wangu ninakuomba, nisamehe dhambi zangu, nisijifiche siku ya hukumu, mbele ya haki yako. Nitakuja siku ya mwisho kwenye kiziba, kwenye mbinguni hukumu yako itakapotolewa na ni mtetezi wangu. Nitakuja siku ya mwisho kwenye kiziba, kwenye mbinguni hukumu yako itakapotolewa na ni mtetezi wangu. Bwana wangu ninakuomba, nisamehe nisijifiche siku ya hukumu, mbele ya haki yako Bwana wangu ninakuomba, nisamehe dhambi zangu, nisijifiche siku ya hukumu, mbele ya haki yako. Nitakuja siku ya mwisho kwenye kiziba, kwenye mbinguni hukumu yako itakapotolewa na ni mtetezi wangu. Nitakuja siku ya mwisho kwenye kiziba, kwenye mbinguni hukumu yako itakapotolewa na ni mtetezi wangu. Bwana wangu ninakuomba, nisamehe nisijifiche siku ya hukumu, mbele ya haki yako Bwana wangu ninakuomba, nisamehe nisijifiche siku ya hukumu, mbele ya haki yako. Nitakuja siku ya mwisho kwenye kiziba, kwenye mbinguni hukumu yako itakapotolewa na ni mtetezi wangu. Nitakuja siku ya mwisho kwenye kiziba, kwenye mbinguni hukumu yako itakapotolewa na ni mtetezi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Asante wana Karipis, wana Ayo. Wakati huo tunapoendelea ni kwamba matangazo haya au vipindi vyetu vya siku hii katika siku hii ya makambi yanapeperushwa moja kwa moja kupitia kwa vituo kadhaa vikiwemo Gatembe FM 102.7 na Gatembe Television. Bila ambavyo tunavyoendelea, wale ambao mko nyumbani, wale mliopo hospitalini, ni kwamba baraka za Bwana zinaendelea kububujika katika uga huu, na tunapoendelea wote endelea kuwa pamoja nasi. Na wakati huu ni ule wakati tunaenda kumwabudu Mungu kupitia kwa njia nyingine. Lakini kabla tufike pale, ndugu yangu anapoongea na wafuasi wake, niruhusu nichukue dakika moja niseme wana Millennium Church Choir wako pamoja na sisi. Karipis Church Choir, Redemption Ministers, Champions Ministers, Millennium Youth, Karipis Youth, Jogo Church Choir, Nyankongo Central Church Choir, Iteresi Church Choir, Ensemble Ministers, Hope Ministers,
Iteresi Youth, na tunapowasubiri ama wameingia wana Jogo Youth. Hivyo andonsia soro mwancho muri Gatamba Television na watogenda tukoba kuruga bari muri chinsemo chia Dubai, Qatar, muri chinsemo chia America, muri chinsemo chia Austria, Canada. Bimona singencho ekerona kiekiga esadakeri yao utarigo chakwari yo kumwakero manene mbiya manoge ko era kurendire ekerona kiekiga ina short while ngo konde namba asigutumia sadaka yao gocha ne sadaka yao kwetuma ngoko enda ketoringa yekirige ko era nko ya somande ekora tutakuwa tumeconfirm na M-Pesa abuna abantu bechinsemo chisco bari muri chinsemo cha Nairobi, Machakos, Kisumu na bari muri getugotera nsema ya Facebook na YouTube yaito ya Gatamba TV. Bado njia ni hiyo hiyo na haikuwa sadaka gochanga twagache kanisa chianka igotenda chaka bukinyomba sinchirende otote banaya sokorwa batebanga wiwathea. God bless you. Ekarotoko genda mbona. Thank you so much Tigereri already uvuna 102.0 FM ni watu endete kusteni wa kurasa kanisa ya Gatamba Bread. Mkate ningependa kwamba pia zile wale waimbaji ambao wanakuja mala hapa kuimba tuweze kujua zile nyimbo zao tutazipata wapi, kwa sababu wanapoimba pia mnapokuja mala hapa mtuambie kwamba zile nyimbo unapoenda katika wa YouTube tutazipata mala kule ama vipi, kwa sababu ni njia moja tusiimbe hapa tena tutoke bila sisi kujua zile nyimbo zitapatikana wapi. Amina. Asante. Thank you. Ni ruhusu nipunge unyunyu, nitarudi na nyimbo zaidi kwa sababu nampisha mwenzangu mwenyekiti wa makambi haya, mzee wa kazi, mzee wa kanisa hili anaitwa Joseph Otuori, na huyu jotuonya atupe kipindi kingine. Asante. Ni kipindi cha matoleo na jinsi ambavyo mkate ametoka hapa akisema wale wako nje na wanataka kutuma sadaka sao. Namba ni 0721995815 0721995815. Nitaomba ili nimpishe Pastor Jeremiah atuchukue kipindi cha Hovatori, na sadaka ambazo tutakuwa tunakusanya kwa wakati huu ni sadaka ya camp overing, camp expense, Thanksgiving na pia sadaka ya watoto. Kuna bahasha tuliwapea jana, naamini kila mmoja amejaza ili kurahisisha kazi. Ukijaza ili upeane itakuwa sawa. Tuombe. Mungu Baba, ni asante kwa wakati huu, asante kwa vile umetulinda katika mwaka mzima na hasa tumefika makambi ya 2023. Naomba kwamba uwepo wako uwe nasi hata tunapokuabudu kwa wakati huu kwa njia ya matoleo. Naomba kwamba usidi kubariki kila mmoja wetu. Bariki mnenaji atakaye tuchukua samu hii, ndilo ombi letu kupitia kwa jina la Yesu Kristo ambaye ni mwombezi wetu. Amen. It is well with my soul, with my soul. It is well with my soul. Imbuya somoyo imbuya somoyo. Kitabu cha Psalms chapter 4 verses 5. Zaburi 4 fungu ni la 5. Biblia inasema katika lugha ya Kiingereza, over the sacrifices of righteousness and put your trust in the Lord. Amen. Over the sacrifices of righteousness and put your trust in who? In the Lord. In most cases tunapokuja katika ibada huwa atupeani sadaka zetu righteously. Wakati mwingine tunamuibia, tunaleta vipande, lakini Mungu anatukumbusha leo kwamba we should do it how? Rightly. Kwa hivyo tunapoingia katika sadaka ya kwanza, nauliza kwamba kila mtu over your sacrifice in righteousness, and that's my prayer in Jesus name.
Hebu toa sadaka yako ambayo itahusika mambo ya expense, weka mkononi tunapoomba. Toa sadaka yako kwa mfuko, weka mkononi, na naomba kwamba kila mmoja ambaye amekuja na ibada, naamini kwamba umekuja na sadaka. And one of the things, your brother who is next to you, take care that your neighbor gives an offering. Hallelujah. Yeah, be your brother's what? Keep that, remind him that he gives the offering. Umetoa sadaka yako? Mashamazi mko wapi? Where are our deacons and deaconesses? We need to spend our time wisely. Our deacons, where are you, and deaconesses? Na mifuko ya kutoa sadaka. Alafu tunapopata waimbaji, we shall do mass singing. Wale waimbaji wote mtakuja hapa mbele, mtaongoza wimbo tunapotoa sadaka. I have not seen our deacons. And please, we have 4 offerings. That's where we have to be instant in offerings. Elder, wapi madikoni wetu? There are many. Where are they? Can we have you please? Let's not lose time. Yeah, our madikoni wako na mfuko wa rangi mbaliri. Thank you so much. Please distribute yourself evenly to every part of this congregation. I know that everyone who came, including our beloved children, everybody take to participate, because this is one way of worshiping God through our all hearts. Praise God. Our deacons, please get distributed everywhere. Thank you so much. We need many more. Tafadhali. Basi tunaomba kwa ajili ya kutoa sadaka. Mfalme wa ajabu, jina lako litukuzwe. Tumekuja mbele zako na sadaka tunaanza kutolea. Tunakushukuru maana umembariki kila mmoja wetu. Sasa tupe roho ya utiifu ili tukutolee jinsi vile upendavyo. Hili ndilo ombi letu kupitia Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Amen. Thank you. Waimbaji wetu, thank you so much. Tunashukuru kwa kazi nzuri mmefanya juma zima, na leo hii pia mtaongoza ibada yetu kwa nyimbo. Asante na Bwana atubariki. Kila mmoja sadaka hii ya camp expense, kila mmoja tafadhali hakikisha kwamba umehusika. Uwe ni mwenyeji wa hii makambi, uwe ni mgeni, hii ni ibada takatifu, na wewe jihusishe, na ule mfuko wa sadaka usikupite. Asanteni. Wimbo namba 9. Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako. Tuanze. Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kusifu hisani zako, sina budi kusifu hisani zako kuu. Nitatoa nini mpaka vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo, na kuishi kwako Bwana siku zangu zote. Hallelujah. Yeah, we go back. Kuna msikilizaji, mtazamaji ako kule nyumbani angependa kutuma sadaka ya kwake,
kwenda kwa nambari ya simu. Kwa hivyo nambari ya simu, na labda uko pale na unajaribu kuangalia labda kwa mfuko hakuna kitu, lakini pale kwa M-Pesa kuna kitu kidogo pale tunaweza mtolee Mwenyezi Mungu. Nambari ya simu tuweze kuandika zote pamoja ni 07 21 99 5 815 07 21 99 5 815, yani 07 21 99 5815. Enoti sano na ibere yemo kianda isano na isato eyemo isano ili tanjeni ugeto. Thank you. Para mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Tangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno. Tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno. Tutashangilia wenye mavuno. Wenye mavuno. Naamini kwamba tumemaliza hiyo sadaka ya kwanza. Tutatembea nayo mpaka panda pale, tutaweka pale kwa treasurer pale kwenye mwenzetu ameinua mkono tekewala kitikara uraya all our deacons. Kabla tuingie wimbo mwingine, niomba kwamba tuende pale, na kabla tuende wimbo mwingine, ningependa tujiandae kwa sadaka zingine tatu zote. Naamini kwamba kila mmoja ako na bahasha mkononi. May I see those ones of us with the envelopes on their hands? Let's raise your envelope up. Ni kama watu hawajapewa bahasha. Bahasha, I don't know how what we do. Ni kama watu hawana bahasha. All right, because mashemazi popote pale mlipo, tafadhali tutapeana bahasha zetu kwa kila mmoja. Hiyo bahasha itatusaidia kutoa sadaka zote mara moja. Tutatoa sadaka ya camp offering. Tutaweka huko sadaka kwa ajili ya watoto. Pia tutatoa ile sadaka ya shukurani, thanks offering. Sijui kama mashemazi mdo kuna bahasha, tafadhali peana.
Ukichukua hiyo bahasha utaandika sadaka vile umewawanya ama vile umetoa. Kwa hivyo utakuwa na camp expense, tutakuwa na thanks offering na vile vile sadaka kwa ajili ya watoto. Biblia inasema wazi kwamba mnapokuja mbele za Mungu, don't come bare what? Handed. To basa gocha na mabokale ngaki aseke gusina amase. Kwa hivyo na batoko bori amasa. To basa gocha na maboko amasa. Kirinya sago senidie. Let everyone come in the presence of the Lord with God, with what God has blessed you. Kirinya sago senidie nje mata sinayo manyete. Naye umanyete. Kwa batoko bori kiro mogaka, kiro mongina, kiro mosa, kiro mwana. Unapopata hiyo bahasha, weka sadaka zako zote na kiri vizuri. Utachukua muda kwa ajili ya kutoa. Na vile niliwaambia kwamba hakikisha kwamba jirani yako amefanya nini? Pia ametoa. Be your brother's keeper. Remind him so that we provoke God's blessings amidst us. Kama kuna kitu ambacho hatuwezi kukosa ili ibada zetu siwe kamilifu, ni kumtolea Mungu, maana ndiye ametubariki. Ninaomba tunapoanza kutoa hiyo sadaka, naomba pia Mfalme wa ajabu, muumba wa mbingu na nchi, imefika tena wakati mzuri, wana wako wanakutolea jinsi vile umetubariki. Tunajua kwamba mibaraka yako katika maisha yetu ni mingi. Mungu, tukumbushe na roho yako ya upendo. Tuwe watiifu, tukutolee kwa moyo, tukutolee sadaka iliyo kamilifu. Uwepo wako upo pamoja nasi na uzidi kujidhihirisha hata wakati tunapotoa. Hili ndilo ombi letu kupitia Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. So our deacons, you can be giving envelopes, and kindly know you are giving 3 offerings at one time. We are giving 3 offerings at one time, and please may you give in a hearty way. Thank you. Our choristers, can you lead us in song number 94? Song number 94. Naomba kwamba zote tuimbe. I know some of us don't belong to any choir, but you belong to mass choir. Hallelujah. Na pale mbinguni tutaimba, hata wale ambao hamuna sauti, tukifika pale tutapewa sauti. Hallelujah. Antumbara babwata mariogi abongire kitari mangana na ya to kalinga na kurwa somono. Hallelujah. Ta ko nyundo monuga tera ko tero ko in any luga number 94. Please, our choristers. Popote mashamba yake, nenda kwa pepo. Popote yangame upepo, nenda ndani. Wewe mafuno wasi
wale ambao bado hatujapata namba ya simu, kabla tuende kwa wimbo mwingine, namba yetu ya simu ni 0721 0721 0721 995 815 0721 995 815. Mugati tima itingo ko tebyo tereke gusiga baro bacha kuruka kwani ngai abande baru ande kento nje TV anene yeke gusi abantu bali kaga na buga bange gwetania bara tera bone kora sioka agotera konde to tereke gusi umone tumabagesi monele tumabagesi Okay. It is sweeter than the other one. All We are right. straining it so I think I Wakinde talidi sabwe swali ka gotiganse mbono kuna kokebereka tarimangana gaki no so miguno okebwate. Hallelujah. Number wimbo unaofuata number 122. Thank you. 168 gusi. Oh, you have ndio for current. Yeah. Thank you. Good. Give us the noise. Yonsina modire yeso moyo wonsina rure tuanze. Yonsina moyo yeso moyo wonsina rure monde amatu ko onsina ya sale. Tunafikirango hivyo. Kifungu ya kabiri ningeomba kwamba wamama wote, wamama peke yao waimbe tunapoingia stanza ya pili. Wamama mpo? Kwa hivyo wazee tafadhali mkae kimya msikilize vile wamama pamoja na wasichana wetu wanavyoimba. Chorus mnagotera twins. Right. Choristers, can you tune women in the congregation? Wanabangina mwaji. Sote. Kifungo ya karata basacha voka to chake. Con
konye genete ng'a twakorire bono gonda boria abadikoni baito baria moraria tutaenda pale in all the gate entries. Kuna wale wanakuja sasa ili pia wahusike na sadaka zetu. Please our deacons, mtakuwa pale kwa gate, watu wanapoingia wakumbushe kwamba watoe. Nafikiri tumemaliza sote. Number 113 Kiswahili, number 160 Kigusi. Tutawachia hapo tafadhali kwa sababu tumemaliza mambo ya sadaka. Ima yatogotera utarebo mugati. Yes. Ngwa atere tegotera nga igwa buna chikobuka. Gango tereria tukumanye na igwe tari kesi sie ko iguru. Abona kwa ngeka nchino nanga. All right. Iga. Iwa buna chikowa. Kereye masore Yesu chire. Mbwango kuibira? Kwa kutego tuchake verse na. Iwa iriogi motegerere. Asante. Atakapomaliza hiyo boss. Naomba niombe ili nimlete mweka sina wa camp meeting dada Jane atupe ripoti na kisha tutaingia katika matangazo. So dada Jane, kuwa tayari utupe ripoti. Tuombe. Mungu Baba, ni asante kwa makambi haya, asante kwa ibada ambayo inaendelea. Naomba kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu usidi kuwa nasi, na ambamo wamo njiani, tuombe kwamba uharakishe ili tuweze kuabudu kwa pamoja. Hapo ingia katika report, Roho Mtakatifu atamalaki. Ndilo ombi letu kupitia kwa jina la Yesu Kristo ambaye ni mwombezi wetu. Amen. Amen. Dada Jen, karibu kwa ajili ya report. Sawa. Na wasalimu wa mjambo. Kabla nilete report, nataka tusome kitabu cha Zaburi, Mwanzo, Psalm chapter 1 verse 1. 1, 2, 3. Inasema tukitii sheria za Mwenyezi Mungu, basi ameahidi ya kwamba sisi tutakuwa kama mti ambao umepandwa kando ya mto, ambao hautakauka, matawi yake hayatakauka. Basi nasi tunapotii sheria za Mwenyezi Mungu, tumeahidiwa kwamba tutakuwa tutanawiri, and we shall be prosperous as the Lord has promised us. Sasa ripoti tunayo ni ya Millennium SDA Church and Kari SDA Church, ambaye ndio kambi ya Millennium. Nataka kusoma ripoti hivi. Anaposoma deacons and deaconesses, please, deacons peke yao tunaomba mwende pale nyuma, kuna jambo la dharura. Mwaka ule ambao ni 2021 tuliweza kutoa tithe ambayo ilikuwa 3,900,000. Tithe ya mwaka ule ilikuwa 3,948,576.5, na mwaka huu ikawa 5,473,896.5. Tunaweza kuona kwamba kulikuwa na increase ya 38.6%. Hiyo ni tithe ambayo iliweza kurudishwa na wana Millennium. Combined offering mwaka ule tuliweza kutoa 98,300.25. Mwaka huu tumeweza kutoa 237,408. Tunaona kwamba kuna increase ya 141.5%.
Upande wa camp meeting offering, mwaka ule tulitoa 279,095. Mwaka huu tukatoa 361,146.5. Newborn. Tuna increase ya 29.4%. Tukikuja total, tunapata kwamba total pesa zote ambazo tuliweza kusanya kama wana Millennium ni 6,072,451 kwa mwaka huu, compared to last year ambayo ilikuwa ni 4,325,971.5. Tunapata kwamba kulikuwa na increase ya 40.4% kwa pesa zote ambazo zilisanywa mwaka ule na mwaka huu. Tukiangalia percentage, sasa hii percentage tumeweka wale ambao kuna regular tithers, wale ambao wanatoa tithe kila wakati. Ni watu 40% of the church. 40% ndio wanapeana tithe yao. And unregular, wale ambao wanatoa tithe yao mara moja, labda mwezi unaisha ama siku kadhaa, kumaanisha wengine ni wanabiashara, wengine wanapata hiyo tithe mara moja moja, ni 60% ambao ndio wengi natoa irregularly. Alafu tukikuja upande wa carry piece, tithe yao ya mwaka ule ilikuwa 505,885. Mwaka huu ikawa 468,118. That is tithe. Alafu kulikuwa na drop. There was a drop of 7.4% kwa upande wa tithing. Tukikuja upande wa combined offering, tulikuwa na mwaka ule tulikuwa na 35,497 shillings. Tukikuja mwaka huu tuko na 37,478 shillings. Kulikuwa na a raise ama kuongeza kwa 6%. Tukikuja camp meeting offering, last year tuliweza kupata 45,970 shillings. Mwaka huu ikawa 58,795 shillings. Kulikuwa pia na kupanda, kulikuwa na kuongeza by 28%. Kuna Thanksgiving pia, mwaka ule tuliweza kutoa kwa kari 3,620. Mwaka huu ikawa 10,572.5. Maanisha kuna increase ama kuongeza kwa 192%. Tukiangalia kari ni kanisa yetu, ni mtoto wetu mdogo, na wamejaribu sana, lakini kwa upande wa percentage ya tithers irregular na regular nimeweka kwa jumla kanisa zetu zote mbili, tumekuwa we are at 40% wale ambao wako regular tithers and 60% wale ambao hawako regular, wale ambao hawaonekani kila wakati, tunaonekana mara moja. So sasa swali ni kwetu, mimi na wewe, katika 40% ama niko katika 60%. 60% ni wale wako irregular, wale anakuja mara moja tu, nakumbuka Mungu wangu mara moja. Na 40% ni yule anakuja kila wakati, unakumbuka kwa anaweza kutolewa. Hiyo ndio ripoti ya mwaka huu tukikombea na mwaka ule. Nataka kumshukuru Mungu kwa yote na niwashukuru wote kwa kusikiza. Asanteni. Asante kwa ripoti hiyo ambayo imesomwa kwa njia ya ufasaha. Niruhusu tuingie katika matangazo tunapoendelea na ibada. Tuombe. Mungu Baba, ni asante kwa sabato ya leo.
tunapokuabudu kwa njia ya matangazo, naomba kwamba kila mmoja wetu awe msikivu ili tujue sehemu ambayo inatuhitaji kwa ajili ya kazi yako Baba. Kwa mapenzi yako yatendeke katika kila hali. Ndilo ombi letu kupitia kwa jina la Yesu Kristo ambaye ni mwombezi wetu. Amen. Tangazo la kwanza ni kwamba nikiangalia wengi tunafinyana pande hii na pale nyuma kuna viti. So tafadhali mashemazi uweza kuelekeza watu waingie pale nyuma ili waketi na itakuwa sawa. Tangazo lingine ni kwamba tunawakaribisha katika makambi ya mwaka huu 2023 na nyote na sote tujihisi katika miguu ya Yesu. Kuna tangazo ambalo linakuja hivi. Lilian Ojari kutoka kanisa ya Jogoo aliweza kupoteza Biblia 2 pamoja na exercise books 2 na pia simu ya Samsung smartphone. Ikiwa unaweza kuipata hiyo bag, ilikuwa ya cream white ama chocolate and chocolate, unaweza mpigia katika namba ya simu 0740 240 339 0740 240 339. So ikiwa ulipata, tafadhali uweze kumpea mwenyewe. Tangazo lingine ni kwamba watoto wote masaa ya mjana programs zinaanza saa 8 kamili. Hivyo madarasa yote ya watoto muweze kuja hapa na tupatane pale nyuma kwa ajili ya mafundisho. Vipindi ni nyinyi mtakuwa mna present jinsi ambavyo orodha inaelekeza. So tuwe tayari kwa hiyo. Report hivyo ni weka hazina. Report sote za Jogoo District zitakuwa hiyo kesho. Weka hazina muweze kujiandaa kwa ajili ya hayo. Tangazo lingine ni kumbusho kwamba tuweze kutoa our tithes and offerings kwa njia ya uaminifu, maana ni ahadi kwa Mungu, na kama offering kama expense tuliweza kuahidi, wengi wetu hatujatimiza. So hii leo tafadhali tuweze kutoa kadiri ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na jambo lingine ni kwamba napenda kushukuru kamati ya makambi yote na wote tulioshirikiana nao kwa ajili ya kufanikisha makambi ya mwaka huu. Hivyo ningeomba kwamba kamati ya makambi kwa haraka sana, maana niko na dakika 5 punde tu tutaingia katika matangazo, muche hapa mbele wakati Pastor Judith anapojiandaa kuleta wageni wote wa makambi haya. Kamati ya makambi na wazee wa makanisa, naomba mche hapa mbele tafadhali. Kwa niaba yao Elda Kinari atatusalimu. Naomba mche hapa mbele ikiwa muko karibu. Mkiwa mbali tutakuwa tunaruka. So tafadhali kamati ya makambi mche na wazee wote wa makanisa. Praise and worship wimbo chini kwa chini wanapokuja hapa mbele, maana hatutaki kuacha gap popote pale juu mahubiri yanaendelea. Praise and worship wimbo chini kwa chini. Simame hapo ili hiyo shukran iingie sawa sawa. Wakati huo kiongozi amini, tushike mkono tuliowasafiri, utupe kusikia sauti ya wanapokuja kiongozi mchaji watakuwa kwa Priscilla pale Samaro, na Nyangongo watakuwa kwa Rebeka ya Sunda. Wewe ndiwe rafiki msaada karibu
karibu tusiache shakani, na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Shukrani sana. Hiyo ndio kamati ambayo imekuwa ikiongoza katika haya makambi, na ninashukuru kwa kazi njema ambayo wameifanya. Pastor Mogesi, you can pray on their behalf ili wasije wakapungukiwa, ndipo tuweze kuendelea. Pastor, karibu. Let's bow down for a word of prayer. We thank you, Lord, because of your love and mercies for each one of us. We sincerely thank you for the COW meetings of the year 2023 for our Millennium Camp Center. Before the church and before you are men and women whom you delegated to lead this camp center. Lord, we pray that you continue to give them wisdom and knowledge. Lord, we pray that you give them appetite to continue to serve in your vineyard, Heavenly Father. Thank you because they have played their role faithfully and effectively. Lord, we pray that you continue to bless each one of them. Lord, may you bless their families. May you bless their work, Heavenly Father, and even the work of their hands, Heavenly Father. Above all, prepare them for the coming kingdom, our Father and our Creator. Cause them, Lord, to guide your church even on higher ranks, because they have shown their ability. Lord, if they have issues among themselves, Lord, I pray that they forgive one another and continue to serve in your vineyard faithfully. Lord, as you bless them, bless us too, for we pray in Jesus' name. Elder Ginari, give a statement. Wapenzi wa Bwana, mjambo. God is good, and all the time. I wish you a blessed Sabbath. Thank you. Kwa wakati huu naomba nimlete pastor ili alete wageni tunaposimama kwa wimbo wa sifa. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wajuu pia sifuni, Baba, Mwana naye Roho. Amen. Baba na Mungu wangu Yesu tupendaye, asubuhi tulivu tunakuja mbele zako kuisikia sauti yako. Tuwanyonge, dhaifu, vipofu, tusioweza, tunahitaji msaada wako. Wingu liwasinikiza wana wa Israeli safari yote, likatuame pamoja nasi, likashikilie umeme, likashikilie vyombo vyetu, likashikilie spika, na kama kuna mtu ambaye ajisikii vizuri akapone katika jina la Yesu. Sasa Yesu, ulinitenga niwe mchungaji tangu tumboni mwa mama yangu, nitumie kwa namna uwezavyo. Ninakukaribisha Yesu. Yesu, shuka unene nasi, tu tayari kukusikia. Shuka utuponye, tu tayari kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Amina. Wana na binti za mfalme na wasalimu, hamjambo. Happy Sabbath. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na fadhili zake. Kila mmoja umekaribishwa katika makambi ya mwaka huu tunapotamatisha. Hakika tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema
kwetu. Kwa wakati huu ningependa kuwatambulisha wageni ambao wamekuwa pamoja nasi kwa juma hili nzima. Naomba tafadhali mje hapa mbele ili tuweze kuwatambulisha kwa namna ya pekee. Wageni wetu ambao wamekuwa wakituhudumia kutoka idara ya watoto, vijana na wote, naomba tafadhali kwa haraka muweze kuja ili tuwatambulishe. Nitembee nawe Mungu alivyotembea Enoki, mkono wangu ushike, unene nami kwa pole, ingawa njia sioni, Yesu nitembee nawe. Siwezi tembea peke, pana dhoruba mbinguni, mitego ya miguu elfu, adui wengi hufichwa, unitulize bahari, Yesu nitembee nawe. Nafasi tutakayowapa watajitambulisha na idara waliokuwa wakisimamia. Na wasalimu wa mchambo. Na wasalimu wa mchambo. Jina langu ni Fred Araka kutoka kanisa la Millennium Ambassadors. Hello. Growing in Christ. Machina Bernard Maroko, Kiongonge Church, daraja 2. Nilikuwa mwalimu wa PowerPoint. Barikiwe. Mungu mwema na siku zote, hivyo ndivyo alivyo mwema. Helen Waro, toka Chogo, Ambassadors, Health Ministries. Happy Sabbath, happy day. Kwa majina ni Nora Chebungei kutoka Milimani Church, Children Ministry, Primary Class. Mungu awabariki. Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Martha Mausa kutoka kanisa Milimani, idara ya watoto. Watoto halo. Bwana asifiwe washiriki. Kwa majina ni Ezekiel Onkebo. Ninatoka kanisa la Nyanchwa. Nilitumwa hapa kwa sababu ya klasi ya Ambassadors. Tulikuwa tunashirikiana na mwalimu. Nafasi hii labda kuna wale walikuja kunichukua, Hope Ministers from Nyanchwa, tafadhali simama tu muwave. Just wave. Amen. Amen. Yes. Na elder wetu pia ambaye ni advisor, Elder Elijah. Just nashukuru sana na tumekuwa na ushirikiano mwema. Jesus is coming soon. Jesus is coming soon. Get involved. Pastor Jeremiah Ngoko. I come from Nyamira Westfield. Currently, I serve as a publishing and health ministries director in that field. I have been the second speaker. I have carried Bible study, stewardship, na kwa darasa nilikuwa katika young couples. Kutoka nyumbani walinipa salamu. Mmezipokea? Bwana Yesu na atubariki.
Wapenzi wa Bwana na wasalimu asubuhi ya leo, hamjambo. Kwa majina ni Jared Ombongi kutoka kanisa la Kisii Central SDA Church. Nilikuwa kwa department ya vitabu publishing, na katika madarasa nilikuwa nafunza Chikorera. Na wasalimu wa bwana na binti wa mfalme, hamjambo. Hamjambo tena. Asante. Mimi kwa majina ni Helen Moenga. Nilikuwa nachukua kipindi cha Women Ministry, Education na Widows. Na ningependa basi ruhusa niimbe nyimbo moja. Ngotere korwa igorom Vora bubo mobaso Emete yonsina yame Nechi busuta yasa Rigereria yonsi rige sandire ange rorenda gera yamire rige samange rire torosa sogosimeka Toba isako iroka No nyore mechane menge No gese no mochengo Rigereria ense yonsi Rige sandire ange rorenda gera yamire rige sangange rire. Praise God. Praise the living God again. Nyasao itomo yale igare amonaintu naende gago kore emirimo gwetera asitori tutararuotia baliba abana bane barana abaminto baragakimo imokangase mulimo gwefu tuta congregation. I know my children are here, my people are here. Okay. Thank you so much. Thank you. Iganya Sabbath. Nina request my sister Margaret to come in front and faithful. Maggie, come. As we are waiting, praise God, hallelujah. God.
Praise God, hallelujah. Praise God, amen. I love Jesus. We love Jesus. Praise God, amen. This is my sister. She's my follower. Maggie, say hi to the country. Abana banya sai mbiyamole. Mbiyamole naende. Ndiye ngoro ku Margaret yangwenyi. Orujo ainka. Asanteni nyote. Wapendwa, sasa naomba kwamba tuweze kufungua Biblia zetu ili tuweze kusoma neno. Our key text comes from the book of Philemon. Philemon has one chapter. We read verse 10. Alafu tutasoma pia fungu la makambi. The Bible says, I appeal to you for my son Onesimus, whom I have begotten while in my chains. I repeat as you read Nakarolio nayo. I appeal to you for my son Onesimus, whom I have begotten while in my chains. Fungu la makambi lilikuwa Matthew chapter 24 verse 14. Nayo inasema, and this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. Tutasimama na wimbo number 100 tukiongozwa na choristers. Mungu abariki somo. Kuwatafuta wasioweza, kuomba wamrejee Yesu, kuwaambia maneno yake, njooni kwangu nawapenda. Nitakwenda niwatafute wote wapotevu, wageuke waingie katika zizi lake la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Huwatafuta wasioweza, waone
tuonyeshwe Mwokozi wetu, kuwaongoza wapate wote uzima ule wa milele. Nitakwenda nikawatafute wote wapotevu Eternal Father in heaven, we want to glorify your name. We call upon your holy name that God, you may fellowship with us. I want to commit each soul that is represented here, each soul that is here, all that will be listening to this voice, all that will be leading from your word. That God, as they lead, as they listen, as they get this voice, your word may find a place in their hearts, may find a fertile soil in their hearts. The hearts may be receptive, that God, this word may bless each one of us. I pray that God, the blessings that we receive may be the blessings to the whole community, may be the blessings to the entire church in Kisii town. God, I want to commit the speaker into your hands as he stands here, as he opens his mouth, that you may touch his lips, his tongue, that these blessings that God is pouring out may be filled in his heart, that as his cup is overflowing, each member that is gathered here, each new member that is here, each person getting this voice, they may receive the blessings. What I want to commit, that the peace that surpasses all the peace that the world can offer, that God may prevail here. The Holy Spirit, God, may be hovering here, that your word will come out with no disturbance, that your word may reach each soul that is here, God. It is our prayer and trust that God will be with us. You will fellowship with us as we worship and fellowship here. For we pray through the name of our Lord Jesus Christ. Tuketi wote, kila mmoja apate nafasi yake ya kuketi. Tukachukue Biblia zetu, tukachukue mahali pa kuandika. Na wakati huu nachukua nafsi hii kumwalika Pastor
amekuwa mzungumzaji wetu mkuu katika makambi haya mwaka huu, Pastor Maotole Lube, ili akasimame akaongee pamoja nasi jinsi Mungu amembariki chuma hili lote. Ni wangapi pamoja nami tunamkaribisha mnenaji wetu anaposimama, Mungu akamtumikie jinsi apendavyo. Na washukuru sana Pastor, karibu sana. Mungu na atubariki kupitia kwa neno ambalo utanena pamoja nasi. Karibuni sana Pastor. Ikiwa vimba vya hoja pale nyuma tunaenda tunafika pale nyuma na tunasaidia pale. Hapa nyuma wageni msisumbuke kwenda mbali sana, mnazunguka hivyo alafu tunajipata pale. Mungu na atusaidie tunapoendelea na ibada. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Changamoto ni hii sasa. Huku sioni watu. Hii ni changamoto. Jukwaa limekuwa kubwa refu kuliko turubai. Sijui itakuweje sasa. Basi namshukuru Mungu. Hebu wale wataalamu kunja kidogo nione walau watu. We mweusi. We kimbia. Changamka kunja hapo. We ndio mrefu hapa. Alafu mweusi. Unajua kitu, jaribu kulikunja kama utaweza. Ekani. Yule mweusi mwingine wa vijana yuko wapi? Msaidie kidogo mkunje. Yes. Basi wakati huwa kikunja turubai Redemption, karibuni mtuimbie wimbo Bwana nifinyange tena. Kama mpo karibu, kama mpo mbali, basi Redemption. Moses, simama juu ya kiti, endelea kunja. Ninaanza kuona watu. Sawa. Yes, unaona anachokifanya yule? Yes. Hivyo. Walau ni yes. Redemption vipi? Napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi aliyotupatia. Napenda kumshukuru sana mchungaji wetu wa mtaa Pastor Judy. Napenda kushukuru
Pastor Ramek toka Jogoo. Napenda kushukuru sana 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 watumishi wengine, wachungaji wengine ambao tunashirikiana nao. Napenda kushukuru wageni. Nimeambiwa pana waumini hapa toka Jogoo, wengine wametoka Kisii Central, wengine wametoka makanisa mbalimbali. Tunawakaribisha watu wetu wa mitambo Vuna TV na hiyo nyingine yenye lugha jina ya kikabila. Mungu awabariki. Lakini nishukuru sana pale tunapolala kwa Mr. and Mrs. Freddy na wapishi wote, watoto kwa watu wazima, mafundi mitambo, kwa namna ambavyo tunaifanya kazi ya Mungu. Basi karibuni. Chukua udongo tena, Bwana, kama vile shambani Edeni. Tengeneza tope kama kwa kipofu, kaufinyange tena moyo wangu Bwana. Kuta zilizobomoka simamisha tena, umba tena mawazo yangu Bwana. Niwaze ya mbingu tu Bwana, wanafinyanga umba tena kama zamani. Chukua udongo tena, Bwana, kama vile shambani Edeni. Tengeneza tope kama kwa kipofu, kaufinyange tena moyo wangu Bwana. Kuta zilizobomoka simamisha tena, umba tena mawazo yangu Bwana. Niwaze ya mbingu tu Bwana, wanafinyanga umba tena kama zamani. Nilipobomoka wanaumba tena, viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mieni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu. Niangaze tena mwanga wa mbingu wa utukufu wako. Nilipobomoka wanaumba tena, viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mieni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu. Niangaze tena mwanga wa mbingu wa utukufu wako. Mawazo na nia zangu yamejengwa kwayo ya muda kitambo. Yadumuyo kwangu kweli ni zogo tu, matarajio yangu ni kwa yasiyodumu. Bwana, uniwie tamu yale ya mbingu, nataka nionje utamu wa pendo. Kisha nibarizi kwa lodawamu, wanafinyanga umba tena kama zamani. Mawazo na nia zangu yamejengwa kwayo ya muda kitambo. Yadumuyo kwangu kweli ni zogo tu, matarajio yangu ni kwa yasiyodumu. Bwana, uniwie tamu yale ya mbingu, nataka nionje utamu wa pendo. Kisha nibarizi kwa lodawamu, wanafinyanga umba tena kama zamani. Nilipobomoka wanaumba tena, viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mieni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu. Niangaze tena mwanga wa mbingu wa utukufu wako. Nilipobomoka wanaumba tena, viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguze
Yachunguze mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mieni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu. Niangaze tena mwanga wa mbingu wa utukufu wako. Nilipobomoka wanaumba tena viganjani mwako, nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mieni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu. Niangaze tena mwanga wa mbingu wa utukufu wako. Nilipobomoka wanaumba tena viganjani mwako, nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mieni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu. Niangaze tena mwanga wa mbingu wa utukufu wako. Nilipobomoka wanaumba tena viganjani mwako, nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mieni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu. Niangaze tena mwanga wa mbingu wa utukufu wako. Haleluya. Kuna watu wameleta taarifa kwamba hawajatoa tithe, sadaka bado. Hebu nione mikono yao. Nione mikono yao ambao hawajatoa sadaka bado na wana sadaka. Sijui kama wanaonekana. Wapo? Okay. Sasa hebu kwa Millennium njooni muimbe. Mashemasi wote simameni. Mashemasi. Maana tukianza kuimba bila mashemasi pia tutawaacha tena. Sio kwa wapi mashemasi? Sasa tunakusanya vipi bila mashemasi? Au nianze kuhubiri? Mnaona huko mashemasi kweli? Shemasi moja au upande huo, wawili wao upande huu. Mashemasi wa Millennium mnalala sana usingizi, kimbia. Njoo upande huu. Nanyona kwa this is a golden chance, imba haraka. Ilikuwa muikose hii nafasi. So angalieni sadaka ikiisha ukusanywa, mjaimba mtaondoka. Maana mnakuja kwa dakika 5. Basi utanyosha mkono, mashemasi watakufikia. Kwa neema tumeokolewa, si kwa nguvu zetu. Neema ya Kristo inatosha, si kwa nguvu zetu. Zawadi toka kwa Mungu wetu, si kwa nguvu zetu. Sote tunastahili kufa, tunao uzima.
Adamu, alikuja ulimwenguni kukiokoa kilichopotea. Yeyote asijepotea, asijepotea, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja ulimwenguni kukiokoa kilichopotea. Yeyote asijepotea, asijepotea. Kondoo mmoja akipotea, hakika mchungaji tawaacha 99 kumtafuta moja, hata akipata kumuona. Ninawaambia, amfurahia zaidi yao wasiopotea, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja ulimwenguni kukiokoa kilichopotea. Yeyote asijepotea, asijepotea, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja ulimwenguni kukiokoa kilichopotea. Yeyote asijepotea, asijepotea. Hivyo hivyo haitapendeza mbele zake Mungu kondoo mmoja wao wadogo aje kupotea. Kuna furaha kwa malaika wa Mungu mbinguni kwa ajili ya wenye dhambi moja, huyo atubuye. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja ulimwenguni kukiokoa kilichopotea. Yeyote asijepotea, asijepotea, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja ulimwenguni kukiokoa kilichopotea. Yeyote asijepotea, asijepotea. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja ulimwenguni kukiokoa asijepotea. Asante. Na uniform zenu msingeimba ingekuwa tatizo kweli kweli, kwa sababu mchana sitasimama tena. Kawaida yangu nikimaliza kuhubiri huwa nimemaliza. Kwa nipende kuwashukuru kwa namna ambavyo mmenihudumia na kunilea. Nimekwenda makambi mengi sana ndani ya Kenya, Tanzania na nje ya bara la Afrika. Niseme tu ili ni kambi bora
kuliko yote tangu nianze kuhubiri Injili. Kwa Kisii Millennium, Mungu awabariki, na Pastor Judith, Mungu akubariki, kwa sababu tumeanza kabla ya saa 6 tumeanza kuhubiri. Maana yake umevunja rekodi ya jogoo. Jogoo amechukia. Bwana Yesu asifiwe. Basi fundi mitambo, endelea kuweka mambo yako sawa. Basi sijui mmehakikisha mafuta yapo kwenye generator? Isiwe katikati ya ubiri mafuta yameisha. Okay. Watoto wa mjambo? Basi mliokaa juani vumilieni, maana hata mimi nipo juani. Mchungaji mwema huonyesha njia, na mimi nipo juani, kwa mvumilie. Ninapatikana katika mitandao yote ya kijamii. Ukiingia Facebook andika, kuna page inaitwa Pastor Maotola Lumbe, nenda ka like pale. Lakini Instagram kuna page inaitwa Maotola TV na nyingine inaitwa Pastor Maotola Lumbe. Twitter pia pana page inaitwa Pastor Maotola Lumbe. Lakini YouTube nina online TV ina mahubiri zaidi ya 799. Utaona makambi mbalimbali, hata kambi nilofanya Canada wiki iliyopita zile utaona pale. Nenda ka subscribe, inaitwa Pastor Maotola Lumbe TV YouTube. Nenda kaminye subscribe ili ukutane na mahubiri mbalimbali. Kwa ukitaka kunisalimu wewe nitumie message inbox, Instagram, kwenye Facebook, nami nitakuona tu. Anayependa kutumia email lumbemaotola@gmail.com, lumbemaotola@gmail.com. Mimi ni rahisi sana kujibu, ukinifanyia hivyo nitakujibu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, kuwa pamoja nasi katika jina Yesu Kristo, amina. Kule ndani mnanisikia vizuri wote? Nyosha mkono. Okay. Upande huu mnanisikia vizuri? Okay. Hapa nyuma, upande huu mpaka mwisho? Okay. Tusimame. Wote tusimame. Umekaa sana, hebu simama. Nena Roho Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, uachwi upweke, fungua moyo wangu nisikie baraka, jaza Roho na sifa zako Bwana, kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, daima utashinda ulimi wako, nisikie maneno Baba, tunakualika shuka unene nasi katika jina Yesu Kristo, amina. Amen. Fungua kitabu cha Filemoni 1. Filemoni 1. Filemoni. Katika mikutano yetu ya makambi, wagonjwa wengi wamepona. Wengine walikuwa wanaumwa visukari, wengine pressure, wengine migongo, wengine miguu. Mungu amefanya maajabu.
na wameniambia wenyewe, sina muda hata wa kuwaita hapa, lakini Mungu kafungua watu kwa kiwango kisicho cha kawaida. Sifa, heshima na shukrani apewe Mungu. Filemoni iko mbele ya Tito, na unaona watu wanavyohangaika kuipata Filemoni, maana kitabu huwa hatukisomi, lakini kina message nzito sana. Filemoni, ukifika Waebrania kwa nyuma, Filemoni moja. Wangapi wamepata upande huu? Mikono juu. Okay, pale nyuma. Okay, hapa. Okay, hapa nyuma. Sasa naanza kusoma. Paulo, mfungwa wa Kristo Yesu, na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemoni mpendwa wetu, mtendakazi pamoja nasi, na kwa Afia ndugu yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa hilo katika nyumba yako. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Fungu la 4. Namshukuru Mungu wangu siku zote nikikumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako na imani ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Maana nalikuwa na furaha nyingi na faraja kwa sababu ya upendo wako, kwa kuwa mioyo ya watakatifu imeburudishwa nawe ndugu yangu. Fungu la 8. Kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri katika Kristo kukuagiza likupasalo, lakini kwa ajili ya upendo na kusihi, kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia. 10. Na kusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo, ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa hakufaa sana wewe na mimi pia, niliyemtumwa kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nilitaka akae kwangu apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. Ninapoendelea fungu la 14, fundi mitambo na kuomba hapa. 14. Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa hiari. Maana labda ndio sababu alitengwa nawe kwa muda, ili uwe naye tena milele. Tokea sasa si kama mtumwa, bali zaidi ya mtumwa, ndugu mpendwa kwangu mimi sana, na kwako wewe zaidi sana, katika mwili na katika Bwana. 17. Basi kama ukiniona mimi kuwa mshirika nawe, mpokee huyu kama mimi mwenyewe, na kama amekudhulumu au namdai kitu, ukiandike hicho juu yangu. Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, mimi nitalipa. Sikwambii kwamba nakuia hata nafsi yako. 20. Naam ndugu yangu, nipate faida kwako katika Bwana, uniburudishe moyo wangu katika Kristo. 21. Kwa kuwa na kuamini kutii kwako, ndio maana nimekuandikia, nikijua kuwa utafanya zaidi au nisemayo, na pamoja nayo niwekee tayari mahala pa kukaa, maana natarajia kwamba kwa maombi yenu mtajiliwa kunipata. Epafra aliyefungwa pamoja nami katika Kristo Yesu akusalimu, na Marko na Aristako na Dema na Luka atendao kazi pamoja nami. Neema ya Bwana Yesu Kristo na yeye pamoja na roho zenu. Amina. Funga Biblia yako, tutasoma fungu lingine. Napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sasa funga Biblia yako. Funga Biblia yako, baki ukinisikiliza. Watoto wa mjambo? Okay, mliokuwa mnahudhuria mmeshafahamu staili yangu ya preaching. Okay, ukinipoteza saizi hautanipata. Sasa funga Biblia unisikilize. Wangapi wanapenda nianze sasa? Ninaanza. Okay. Ndugu zangu, Paulo alikuwa hatari sana akiandika barua kuliko akihubiri. Paulo alikuwa hatari sana akiandika barua kuliko akihubiri.
Paulo ameandika barua 14 kwenye Biblia. Miongoni mwa hizo barua, moja ni barua inayoandikwa kwenda kwa Filemoni. Paulo aliishi aina mbili za magereza duniani. Kwanza, gereza la kwanza aliishi yeye na Sila, gereza likabomoka na wafungwa hawakutoroka. Hivyo Mrumi akasema, huyu jamaa kwa sababu Mungu wake ana nguvu, anatikisa magereza na yanadondoka, tumtengenezee gereza lake mwenyewe. Wakaenda maeneo ya kijijini, porini pale, leo ni Italy kule Rumi, kilomita 30 kutoka Rumi, wakatengeneza gereza. Na hili gereza lilikuwa na underground. Chini ya ardhi kulikuwa na vyumba 16 na juu kulikuwa na vyumba 16. Kwa sababu walimuogopa Mungu wa Paulo, alipowekwa gerezani akaruhusiwa kutembelewa na wanafunzi wake. Ndio maana anaandika barua kwenda kwa Korinto, Efeso, kule Kolosai kwa Filemoni, maana wajakazi wake walikuwa wakienda na kumpa hali ya makanisa. Hivyo mwandishi wa barua hii tuliyoisoma ni Paulo, na hii ni miongoni mwa barua fupi kuliko zote za Paulo, maana imeandikwa kwa maneno 320 ya Kigiriki ama ya Kiyunani. Wakati huu Paulo anaandika hii barua ameandika akiwa Italy, inakwenda Kolosai. Kutoka Italy kwenda Kolosai ni kilomita 2111. Narudia tena, kilomita 2111. Zingatia hiyo, tutakutana nao mbele kwenye ubiri. Kutoka Italy mpaka Kolosai ni kilomita 2111. Kwa hiyo maana yake hii barua ilitembea umbali wa kilomita 2111. Mpeleka barua alikuwa nani? Mpeleka barua alikuwa anaitwa Onesimo. Paulo alipokuwa Kolosai, kabla ya kuwekwa gerezani, alihubiri injili kule Kolosai, na alipohubiri injili kule Kolosai, bwana mmoja anayeitwa Filemoni akajitoa kwa ajili ya kubatizwa. Na huyu Filemoni, kwa sababu serikali ya Kirumi ilikuwa inazuia watu wasijenge makanisa, serikali ya Kirumi ilichofanya ikagoma Paulo asijenge kanisa. Kwa Filemoni akatoa nyumba yake liwe kanisa. Watu wakawa na sali kwenye nyumba ya Filemoni, wakiabudu na kuimba kwenye nyumba ya Filemoni. Paulo akiwa gerezani, huku Filemoni amebatizwa. Na hiki kipindi kilikuwa chini ya mfalme yupi? Kipindi hiki kilikuwa chini ya mfalme katili anayeitwa Nero. Kwa Nero ndiye alianza kutawala muda mfupi baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kupaa juu mbinguni. Nero ndio aliwaua kina Petro, kina Tomaso, kina Mathayo, kina Yohana, watumwa wote wale wote wako wanafunzi wa Yesu waliuawa kipindi cha Nero. Nero alitawala mwaka 1033 mpaka 70 baada ya Kristo. Hivyo Nero alikuwa ni tajiri sana. Tukihesabu nchi moja moja leo, Nero alitawala mataifa 58. Alitawala Ulaya yote, alitawala Asia yote, alikuja mpaka nchi ya Sudani. Kenya ipo karibu na Sudani. Kwa hiyo maana yake kama Nero asingekufa, hata Kenya angeitawala. Kama alifika Sudani, alibakiza kidogo tu. Hivyo basi, Nero alitegemea pesa gani? Nero alitegemea matajiri wachache waliokuwa wakifanya biashara ya slave trade, biashara ya watumwa.
kati ya matajiri watatu wa Nero. Mmoja wao aliitwa Filemoni, yule aliyeongoka kwenye efoti ya Paulo na akabatizwa na kutoa nyumba yake. Lakini huyu Filemoni alikuwa na mabanda, alikuwa na mabanda ya watumwa, alikuwa na mabanda ya watumwa nje ya nyumba yake. Alikuwa ana watumwa zaidi ya 3,000. Ni mzee wa kanisa, amepewa kuchunga kanisa, lakini alikuwa na mabanda ya watumwa nje ya nyumba yake. Hivyo basi Filemoni yeye alikuwa na mabanda ya watumwa, na watumwa hawakuruhusiwa kuabudu pamoja na bwana wao. Hivyo Paulo alipotoka kuhubiri Kolosai, anakwenda kuwekwa gerezani kule Rumi. Na anapowekwa, Mungu asaidie vyombo vyetu kwa kweli. Leo viko vibaya kuliko nilipofika hapa. Fundi mitambo. Baba Mungu, tunaomba usaidie vyombo vyetu. Shetani asijitukuze. Tunaomba haya katika jina Yesu Kristo. Amen. Hivyo basi, hebu jaribu kusogeza monitor upande wangu, au zitapiga mluzi sana. Okay. Hivyo basi, Paulo alipohubiri kule Kolosai, akaenda kufungwa. Huku nyuma Filemoni akamnunua mtumwa anayeitwa Onesimo. Alipomnunua mtumwa huyo anayeitwa Onesimo, mchana leo napenda kuambia hali ya watumwa jinsi ilivyokuwa wanaponunuliwa na mabwana zao. Usisahau Filemoni alikuwa mzee wa kanisa, nyumba yake ameitoa kwa ajili ya ibada, lakini anaendelea na biashara ya watumwa. Hivyo Paulo akamnunua mtumwa mmoja anayeitwa Onesimo, aliyekuwa na urefu wa futi 8, upana wa futi 1, na alikuwa na kilo 90. Alipomnunua Onesimo, kulikuwa na alama za muhimu wanazowekewa watumwa. Namba 1, walikuwa waruhusiwi kuwa na nywele. Kwa hiyo Onesimo akanyolewa nywele zote na Filemoni. Cha pili, mtumwa hakuruhusiwa kuvaa suruali. Onesimo akashonewa kaptula inayoishia kwenye mapaja. Cha tatu, mtumwa hakuruhusiwa kuvaa shati, awe tu kifua wazi. Onesimo akavuliwa nguo, akabaki na kaptula, kifua wazi. La 4, mtumwa hakuruhusiwa kuvaa viatu, hivyo Onesimo akawa akitembea chini. La 5, mtumwa hakuruhusiwa kuwa huru, maisha yake yalikuwa mikononi mwa bwana wake. La 6, mtumwa angeweza kuuawa dakika yoyote na bwana wake kama angelitaka. La 7, mtumwa alitobolewa masikio kama Wamasai, tena bila ganzi, ili anapotoroka ajulikane. La 8, mtumwa alitobolewa pua bila ganzi na akawekwa lingi kwenye pua, ili akitoroka aweze kujulikana. Na kama itoshi, huyu mtumwa Onesimo akapigwa muhuri kwenye paji la uso lisemalo Onesimo, mtumwa wa Filemoni. Muhuri ulikuwa haufutiki kabisa. Kama hiyo haitoshi, katika mgongo wake Onesimo akapigwa muhuri mwingine, Onesimo, mtumwa wa Filemoni. Na kama hiyo haitoshi, kwenye paja lake Onesimo akapigwa muhuri mwingine, Onesimo, mtumwa wa Filemoni. Hivyo Onesimo akawa na hizo alama zote. Na sheria inasemaje? Mtumwa akifanya kosa dakika yoyote anaruhusiwa kupelekwa msalabani na kufa. Unajua kuna watu wengi wanaamini misalaba ilianza nyakati za Yesu. Misalaba ilikuwa ni kwa ajili ya watumwa. That's why Biblia inasema alaaniwe aangikwae msalabani. Kwa mtumwa alikuwa na uwawa dakika yoyote, anakufa dakika yoyote.
Bwana wake akijisikia kumuua, anamuua dakika yote. Kwa kina Onesimo alishashuhudia maiti nyingi za watumwa wenzao wakiuawa na mabwana zao. Ukisoma kitabu kinachoitwa Manners and Customs of the Bible, anasema mnamo mwaka 1984 archaeologists, wanahistoria, walikwenda pale Kolosai. Walipokwenda pale Kolosai wakachimba, wakafanya archaeologist weki, wakachimba. Walipochimba wakakutana na mafuvu ya wanadamu 500. Walipoyapima yale mafuvu 300 yakagundulika na carbon 14 ikagundulika waliishi kipindi cha Filemoni. Na walipochunguza wakaona pembezoni mwa yale mafuvu kuna msingi wa mawe. Ndipo walipogundua hili lilikuwa ni bwawa lenye futi 15, ambapo watumwa waliofanya makosa walitumbukizwa katika bwawa hili. Hao wana historia tena wakachimba kwenda pembeni. Walipochimba wakagundua misalaba 3 chini, vishungi vya misalaba 3, na walipogundua wakagundua hii ilikuwa ni misalaba ambayo Filemoni alikuwa akisurubisha watumwa. Lakini wakagundua barua zinazosema mtumwa alipopewa kazi hata ya kupepea chakula cha bwana wake ili inzi asitue, na nzi akatokea ametua, huyo mtumwa adhabu yake ilikuwa kifo. Kwa hiyo hii ulikuwa ni ushuhuda kwamba mtumwa yote maisha yake hayakuwa katika raha, wakati wote kifo kingemkabili. Hivyo basi wanatheolojia wanasema siku moja Onesimo alifanya kosa, na kosa alilolifanya Onesimo, aliiba pesa za bwana wake Filemoni. Onesimo alichofanya, alikwenda kwenye sehemu ambayo Filemoni anatunza pesa. Nakumbuka Onesimo ni mtumwa. Sasa nilijiuliza kwa nini aliiba hii pesa, kwa sababu kwa namna yote ile asingeweza kwenda kufanya manunuzi pahala popote pale kwa sababu ya zile alama alizokuwa nazo. Na bahati mbaya mtumwa yote alipitishwa njia za mikato, alikuwa hajui nyumbani kwao. Hivyo Onesimo alipoiba pesa, saa 6 usiku mke wa Filemoni akaamka. Alipoamka akahesabu pesa, akakuta pesa hazipo. Na alipoona pesa hazipo, akawaita watumwa wote, akawaambia ni nani ameiba pesa zangu? Watumwa wakapiga kura, na walipopiga kura ikaonekana mwizi wa zile pesa ni Onesimo. Na kwa sababu ilikuwa saa 6 mchana, ilikuwa hairuhusiwi mtumwa yoyote kuangikwa msalabani ama kuuawa. Sheria zinasema adhabu ya kifo lazima itekelezwe asubuhi. Hivyo Filemoni akawaambia watumwa, nendeni mkalale, saa 11 asubuhi tutaamka ili tumuue Onesimo ambaye ameiba. Asubuhi walipolala usingizi, walipolala usingizi,
Walipolala usingizi, Onesimo akajua kesho ninauawa. Na alipojua kesho ninauawa, Onesimo alipojua kesho ninauawa, hivyo usingizi wake haukuwa mzuri. Akawa analala akijua kesho ninauawa, maana nimeiba pesa. Alikuwa na usingizi wenye masikitiko, future yake yote inapotea Onesimo, na hana ndugu wa kumtetea. Hivyo ilipofika midnight, usiku wa manane, Onesimo akaamua kutoroka. Na alifanyeje? Akaamka katika zile nyumba alizokuwa amelala. Onesimo akasimama, na aliposimama Onesimo akanyata, akatoka nje ya nyumba. Alipotoka nje ya nyumba Onesimo usiku wa manane, wengine wakiwa wamelala, akaamua kuanza kutoroka, maana asubuhi Filemoni atamuua Onesimo. Wanateolojia wanasema ukitoka katika nyumba ya Filemoni, upande wako wa kushoto ni mji wa Kolosai na upande wako wa kulia kuna milima ya Hypotisi. Hivyo basi hii safu ya milima imeambaambaa kutoka Kolosai umbali wa kilomita 2111 mpaka Lumi. Hivyo Onesimo akakimbilia juu ya hii milima ile midnight. Alipokimbilia juu ya hii milima, Onesimo akaanza kukimbia, akikimbia pale ambapo hajui anakwenda wapi. Alikuwa hana msaada, hana mtu wa kumkimbilia, hana mtu ambaye anaweza akamsaidia, hana mtu ambaye anaweza akamshauri, hana mtu ambaye anaweza akamwombea. Alikuwa anakimbia peke yake Onesimo juu ya mlima, akikimbia kifo. Mchana wa leo kuna kina Onesimo wengi wanaokimbia na wasijue wanakokimbilia, kwa sababu ya dhambi zinazowaandama, kwa sababu ya tabu zinazowaandama, kwa sababu ya huzuni zinazowaandama, kwa sababu ya machozi yanayowaandama. But wanakimbia, hawajui walikotoka, hawajui waendako, na hawana msaada wowote. Ilipofika asubuhi, Onesimo akajificha katika vichaka juu ya ule mlima, maana palikuwa na shughuli za kibinadamu zinaendelea kule, na kama angekamatwa watu wangemrudisha kwa Filemoni. Nataka nikupe sheria moja ya watumwa wakati ule. Ilisema mtumwa yeyote akikamatwa akiwa anatoroka, muue hapo hapo. Kwa Onesimo ilikuwa ni ngumu sana kukimbia nyakati za mchana. Hivyo ilipofika asubuhi, Onesimo akalala juu ya mlima, na alipolala juu ya mlima, sasa nataka niondoke na wale wanaonifuatilia vizuri. Tumwache Onesimo juu ya mlima, turudi sasa nyumbani kwa Filemoni. Ameshaamka asubuhi, nini kinachoendelea? Na baadaye tutamrudia tena Onesimo. Wangapi wananifuatilia? Nimesema tumwache Onesimo wapi? Juu ya mlima. Okay, alafu turudi wapi? Kwa Filemoni. Kati ya siku sijahubiri kwa laani leo.
Hivyo basi tumwache Onesimo pamoja na hivi vyombo, wewe fuatilia tu. Nadhani mwakani mtanunua vyombo vipya. Hii inatokea ili mwakani mnunue vyombo vipya. Hello. 1 2. Hello. Okay. Seti hii hapa. Seti hii tuone. Halo. Au mmeunganisha monitor nyingi ndio maana? Eti fundi mitambo, monitor mmeunganisha nyingi ndio maana? Hebu disconnect zile monitor 3 pale juu, hizo hazifanyi kazi. Okay. Okay, seti tuendelee hivi basi. Seti tuendelee hivi. Tatizo, generator haina uwezo wa kusukuma vyombo. Hapo sio shetani, ni sisi. Sio kila kitu kumsingizia shetani, ni sisi. Mlijua tuna vyombo vikubwa mkaleta generator dogo. Hata Kisumu mngefuata generator kuliko kumtukuza shetani. Seti tuendelee. Seti tuendelee hivi. Seti tuendelee. Okay, fundi mitambo. Set. Hapa sio shetani hapa. Sisi wenyewe. Okay? Na hii ni huzuni kubwa. Mhubiri hajalala usiku akiomba Mungu na kuandaa ubiri. Generator linaharibu mambo ambalo lingeweza kutafutwa. Kwa ni uzembe mkubwa. Okay. Inatosha fundi mitambo, relax tuendelee. Fundi mitambo, relax. Najua umechanganya. Relax. Tuendelee. Relax. Baba, katika jina la Yesu, jambo hili litufundishe kuwa serious wakati mwingine.
Shikilia vyombo hivi hivi viendelee, vimalize ubiri, watoto wako wakaokolewe. Ilinde sauti yangu, shetani akashindwe. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo, amina. Jamani, tulimwacha Onesimo wapi? Sasa asubuhi walipoamka, kengele ikagongwa nyumbani. Ilipogongwa kengele nyumbani, watumwa wote wakaamka. Watumwa walipoamka, ndipo watumwa 3,000 na washiriki 3,000. Filemoni akasema, namuhitaji Onesimo, mleteni hapa ili niweze kumuua. Watu wakaanza kumtafuta Onesimo katikati ya watumwa, wakamtafuta Onesimo hawakumuona, wakamtafuta Onesimo hawakumuona, wakamtafuta Onesimo hawakumuona. Walipomtafuta sana, Filemoni akasema, watumwa wote na washiriki wote, nendeni mjini mkamtafute Onesimo. Na walipotoka kwenda kumtafuta Onesimo, hawakuelekea juu ya mlima, walielekea town. Mungu aliendelea kumficha Onesimo. Kati ya watu wote 3,000 hakuna aliyekumbuka kwenda kumtafuta Onesimo juu ya mlima. Wote wakaenda mjini. Nataka nikwambie, hata nyakati ngumu zisizofaa, Mungu hutengeneza njia pasipo njia. Watu 3,000 wote wanaelekea mjini, hawaelekei juu ya mlima. Ni nani aliyekuwa na mlinda Onesimo? Ni Mungu mwenyewe. Mchana wa leo, Mungu aliyemlinda Onesimo adui zake wasimfikie, akakulinde nawe katika jina la Yesu. Kila anayeamini apunge mkono, akakulinde nawe katika jina la Yesu. Amina. Basi walipokwenda town, wakamsafuta kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 1 jioni, hawajamuona Onesimo. Kumbuka, na alama zote zinazomwonyesha ni mtumwa, na mtu yote akimkamata anaruhusiwa kumuua. Waliporudi jioni, kengele ikapigwa, wakamwambia Filemoni, kumbuka huyu Filemoni nyumbani kwake kuna kanisa na ni Mkristo, mzee wa kanisa. Wakamwambia, hatujamuona Onesimo. Walipomwambia hatujamuona Onesimo, Filemoni akachukia sana. Na baada ya kuchukia sana, Filemoni akaona ya kwamba lazima nimpate Onesimo. Ndipo Filemoni akaandika barua kwenda kwa askari wake, kwa sababu Filemoni alikuwa na watumwa. Nyumbani kwake kulikuwa na maaskari. Alikuwa na askari 35 wakiongozwa na mkuu wa maaskari pale Kolosai, ambao ni mpelelezi ambaye naye alikuwa ni Mkristo. Filemoni akaandika barua. Kwa sababu ile barua ipo tayari kichwani mwangu, sina sababu ya kuifungua kuisoma, lakini nitakusomea neno kwa neno hii barua iliyokutwa na wanahistoria kwenye nyumba ya Filemoni. Hii barua iliandikwa. Filemoni baada ya kumkosa mtumwa wake Onesimo, akamuita askari wake aliyekuwa akiitwa Sarpon wa Arias, Antipas wa Arias. Huyo askari alikuwa anaitwa Sarpon Antipas wa Arias. Nini maana ya jina la Sarpon? Maana yake mla nyama za watumwa. Antipas maana yake katili anayeua watumwa. Wa Arias maana yake asiye na huruma. Kwa huyu bwana Antipas, Sarpon wa Arias alikuwa na urefu wa futi 14, alikuwa na upana wa futi 3. Kwa siku alikunywa lita 20 za maji. Kwa siku moja alitumia unga kilo 20. Bwana Antipas Sarpon wa Arias alimaliza mikungu 2 ya ndizi, akaimaliza. Matikiti maji, Sarpon Antipas wa Arias aliweza kula matikiti 8 mpaka 9 kila siku. Antipas Sarpon alikuwa na nguvu. Alikuwa akimkamata mtumwa yoyote aliyepotea, akimtandika tu kibao kimoja, mtumwa anaanza kuimba, walio kifoni nenda waponya, amekufa tayari. Hivyo Antipas Sarpon wa Arias akaandikiwa barua,
O Antipas upon Welias, ninakutuma uende ukamtafute mtumwa wangu anaitwa Onesimo. O Antipas Salpon Welias, ukimkamata mlawiti mpaka afe. O Antipas Salpon Welias, ama mnyonge katika mti. O Antipas Salpon Welias, ama mpige mpaka auawe. Na ukitaka kumwacha hai, mtese utakapomkamata mpaka moyo wangu uridhike, kisha umweke gerezani pasipo kufanya hayo mambo. Aidha Onesimo ajafa, aidha ajawekwa gerezani, usirudi usipomkamata Onesimo. Usirudi eneo la Kolosai, na wewe upotelee huko, kwa sababu naamini kutii kwako, o Antipas, ninajua utafanya zaidi ya haya. Huyo Onesimo ni mwembamba, ni mrefu, ana miaka 38, ni mweusi. Nikatia breki nilipoona neno mweusi kwenye hii barua, nikatia breki, nikagundua Onesimo alikuwa anatawala mpaka Sudani, na Wakisii wametokea Sudani. Kwa Onesimo alikuwa Mkisii. Bwana asifiwe. Alikuwa mjomba wenu, alikuwa baba yenu mdogo, kwa sababu Nero alitawala mpaka Sudani. Onesimo naye ni mweusi, maana Onesimo alikuwa ni mweusi. Ndipo Antipasi akapewa barua ya kwenda kumtafuta Onesimo, akamuaga mke wake, akamwambia hani. Siku moja mke wangu akaniita baby, watoto wakaitika naam. Sasa baby ni baba yenu, kwa nini mnaitika? Nyie kina mama sikilizeni, waiteni waume zenu majina mazuri, Mtende, waiteni Mwerezi. Mnatuita tena sisi watoto baby. Onesimo akamwambia baby, sweetie, ninaondoka, lakini masharti ni kwamba bila Onesimo nisirudi. Mke wa Filemoni, mke wa Onesimo, mke wa Antipasi akalia. Basi Antipasi alipokuwa anakwenda kumtafuta Onesimo, hakwenda naye mlimani. Akaenda wapi? Mjini. Bwana hufanya njia pasipo njia. Mchana wa leo shetani anaweza akawa anakuwinda, anakutafuta akumalize. Ndio maana magonjwa hayaishi, ndio maana mikosi haiishi, ndio maana laana haziishi kwako. Lakini nataka nikwambie, pamoja na yote hayo, upo salama. Mkono wa Yesu upo na wewe, utashinda katika jina la Yesu. Sasa tumuache Antipasi akimtafuta Onesimo. Tulimwacha jamaa yetu mlimani, anaitwa nani? Okay, turudi mlimani, tumwache kwanza Antipasi akiwa anaenda tauni kumtafuta Onesimo. Huku mlimani, Onesimo ikifika usiku anakimbia, ikifika usiku anakimbia, yuko peke yake, anachoka. Bahati mbaya alikuwa hana viatu Onesimo. Mawe yanamkata juu ya mlima, miguu yake inatoa damu, na inapofika asubuhi analala kwenye mawe, na alikuwa hana shati. Kwa mwili wake ulikuwa unachanwa na mawe yale ya mlimani jangwani, yanamchana Onesimo akiwa peke yake. Bahati mbaya anapokimbilia hapa juu. Mchana wa leo kuna watu hawaelewi wanakoelekea. Maisha yamegoma kabisa, afya zimegoma kabisa, biashara zimegoma kabisa. Wao ni akina Onesimo, hawaelewi hata kesho yao itakuwaje. Onesimo katika kukimbia akiwa peke yake, nimewaambia kutoka Rumi mpaka Kolosai kilomita 2111, pasipo kujua maskini ya Mungu Onesimo
akajikuta ametokezea Lumi baada ya kukimbia kwa miezi 4 na siku 20, miezi 4 juu ya mlima, miezi 4 akiwa peke yake, na yeye ni mtumwa, miezi 4 ya kuishi kwa kimbia. Hakika ni muda mrefu. Inawezekana hata we tangu uzaliwe haujawahi kukipata kile unachokikusudia. Inawezekana tangu uanze Ukristo wako bado hujaona mibaraka ya Bwana katika maisha yako. Tangu uanze Ukristo wako bado hujaona neema ya Bwana katika maisha yako. Tangu uanze Ukristo wako bado hujafikia kushika pesa nyingi kama wengine. Uko peke yako, mwingine kwa miaka 10, 15, 20. Wewe ni kama Onesimo, uko peke yako. Na akajikuta anatokea Lumi. Hapa Lumi ndipo makao makuu ya Nero, na Nero na Filemoni walikuwa marafiki wa chanda na pete, kwa sababu Filemoni alikuwa anaongoza kuwa na watumwa wengi, hivyo alikuwa akitoa pesa nyingi sana kwenye kodi, kwenye serikali ya Nero. Hivyo Nero alijua kuna Onesimo ametoroka. Majeshi ya Nero, watu wa taxation na kadhalika, walikuwa makao yao makuu ni pale Lumi. Hivyo Onesimo katika kukimbia akajikuta anatokea eneo hatari, eneo la Lumi. Yaani sawasawa uibie serikali alafu ukimbilie Nairobi. Hivi una akili sawasawa wewe? Akajikuta Onesimo anatokea Lumi. Vyombo vyote vya habari vishatangaza picha yake alipotokea Lumi. Ukisoma Biblia yako kwa makini, hii tuliyoisoma pale mwishoni, mafungu ya mwisho, anasema Epafra aliyefungwa pamoja nami anawasalimu. Kwa wakati huo Onesimo anakimbia na hajawahi kuonana na Paulo, maana Paulo alipomhubiri Filemoni, Onesimo alikuwa hajanunuliwa, na sasa Onesimo kanunuliwa, hajaonana na Paulo. Biblia inasema ya kwamba wakati huo Onesimo anakimbia, Paulo na Epafra walikuwa gerezani kwa sababu ya kumtangaza Yesu. Kwa maana yake huku nyuma, huku nje, Luka, Dema, Marko na Aristako walikuwa wakiendelea kuhubiri Injili. Pamoja na kwamba Paulo amekamatwa. Siku hiyo Paulo anakamatwa, alikuwepo Luka, alikuwepo Dema, alikuwepo Aristako na alikuwepo na Marko. Sasa siku hiyo akakamatwa Paulo, akakamatwa pamoja na Epafra, wakapelekwa gerezani. Walipopelekwa gerezani, huku nje Paulo, huku nje Luka, Dema na Marko waliendelea kuhubiri Injili. Hata kama Paulo amekamatwa, wao waliendelea kutangaza Injili. Hata kama Paulo yuko gerezani, waliendelea kumtangaza Yesu. Mchana leo nataka nikwambie, hata kama matatizo yatatokea, usimwache Yesu. Hata kama magonjwa yatatokea, usimwache Yesu. Hata kama huzuni itatokea, usimwache Yesu. Mng'ang'anie Yesu nyakati zote, atakupigania. Matatizo yanapotokea, yakupeleke kuwa karibu zaidi na Muumbaji. Mchana wa leo Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Ninaona kwa jicho la rohoni akiwa ametuama hapa. Ninaona kwa jicho la rohoni akiwa miongoni mwetu. Nataka nikwambie ya kwamba usimwache huyu Yesu aliyeshuka katika viwanja hivi. Hata kama unalia, mng'ang'anie Yesu. Hawa watu waliendelea kuhubiri Injili. Sasa Onesimo alipofika Lumi, akakutana na mkutano wa Injili unaoendeshwa na Luka, Dema na Marko, wakiendelea kuitwanga Injili. Usiku nilikuwa nimelala na nitafakari hili somo, nikafikiria ingelikuwa leo nimeona tangazo kubwa pale Makambi, nikaona na picha yangu kubwa hivi, ingelikuwa leo huu mkutano aliyekuwa akiendesha Luka, Dema na Marko ulikuwa una bango limeandikwaje? Ili bango lilikuwa limeandikwa mhubiri mkuu Luka, afya na kiasi; Marko, Dema, kaya na familia. Neno kuu la mkutano: mtumwa hakai nyumbani. Fungu kuu la mkutano linasema mtumwa hakai nyumbani, lakini mwana hukaa nyumbani. Lakini Bwana akikuweka huru,
utakuwa huru kweli kweli. Wimbo mkuu wa mkutano huenda ungekuwa nilipotoka kabisa, sasa ninarudi nilipotoka kabisa. Imba nyumbani daima kwako, pendo nipoke, naja nyumba. Onesimo, wanateolojia wanasema Onesimo akahudhuria mkutano uliokuwa na watu kama 10, Luka akiendelea kuhubiri. Lakini kumbuka, Onesimo ana muhuri kwenye paji la uso, ana kaputula, hana shati. Onesimo yuko peku peku. Alipofika akakutana na neno la uzima lililohubiriwa na Luka. Ndugu yangu, ujio mchana leo usilete mchezo na neno la Yesu linapopenya. Usilete mchezo na neno la Yesu linapohubiriwa. Siku moja nilikuwa ninahubiri sehemu fulani katika nchi ya Kongo. Nilipokuwa nikihubiri mkutano wa Injili, nikasema wangapi wanataka kumpa Yesu maisha yao? Wangapi wanataka kumpa Yesu maisha yao? Nikaona mwanamume na mwanamke wanatokea kule mtaani, wanakimbia mbio sijawahi kuziona. Hata mimi nikataka kukimbia, nikijua huyu anakuja kunichoma kisu au la. Akaja mpaka hapa, wakaanguka, lakini wameshika kamba mkononi. Wakasema, mimi na mke wangu tulikuwa tunataka kujinyonga wote wawili. Maisha ni magumu. Uliposema njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, tukasikia kitu kinatuambia tusijiue, twende kwa Yesu. Na sasa tumekuja, tunaomba utubatize. Neno la Yesu ina nguvu. Kwa Luka alipofanya wito, Onesimo akajitoa. Hasa habari ni kwamba Paulo alipokuwa anahubiri kule Kolosai, alikuwa na Luka, alikuwa na Marko, alikuwa na Aristako. Kwa hiyo walipoona Onesimo mtumwa wa Filemoni, wanamfahamu vizuri yule Filemoni na wanafahamu habari ya uwizi wa Onesimo, maana taarifa zimeshaenda. Lakini wao hawakushughulika na dhambi ya Onesimo, walishughulika na roho ya Onesimo. Onesimo akapita mbele. Wangapi wanataka kujitoa? Onesimo akajitoa, pamoja na kwamba ni mwizi, pamoja na kwamba ni mtumwa, pamoja na kwamba anatafutwa, akajitoa kwa Yesu. Mchana wa leo ninaongea na watu ambao hawajalala usingizi, wanaonisikiliza. Ninasema katika jina la Yesu, mpe Yesu maisha yako. It doesn't matter your background, your history. Mchana wa leo achilia moyo wako kwa Yesu, atakupokea. Onesimo alipojitoa kubatizwa, akabatizwa. Alipobatizwa akashonewa nguo, lakini kiukweli ni kwamba alama zile hazijifichi. Masikio yametobolewa, pua imetobolewa. Onesimo alipobatizwa tu likatokea li Antipas, Salpon wa Elias. Alipotokea Antipasi, Salponi wa Elias, akamkamata Onesimo. Alipomkamata akamnyanyua juu, maana alikuwa anaua kwa kunyanyua juu, anakuachia una ubongo, jicho linakuwa kushoto, ubongo unatawanyikia kule, mguu kule. Lilikuwa na nguvu, likamnyanyua Onesimo, likasema umenisumbua kwa miezi 4, leo ninakuua. Antipasi badala ya kumwachia Onesimo aanguke, akamwachia taratibu, akamweka taratibu, akamweka mpaka chini, akamwambia sasa, yani Onesimo, wewe noma sana yani umenitesa kwa miezi 4 yani, umenihangaisha sio poa yani, wewe noma yani nimekutafuta yani wewe noma yani, umekimbia yani.
Filemoni badala ya kumuua Onesimo, huyu Antipas badala ya kumuua Onesimo akaanza argumenti, majadiliano, na ukali wake wote ukaisha. Huyu Antipasi, nataka nikwambie katika jina lake Yesu, Antipasi angemkamata Onesimo akiwa hana Mungu, Onesimo angeuawa. Kinachomsaidia sasa Onesimo ni kwamba ana Yesu katika maisha yake. Hivyo Antipasi anapomkamata Onesimo anakutana na nguvu ya Yesu moja kwa moja, maana Biblia inasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Ndugu zangu, nataka nikwambie Yesu akawa ndani ya Onesimo, hivyo Onesimo akawa na utisho. Antipasi akashindwa kumuua. Ilikuwa ni hatari sana angemkamata akiwa na Yesu, na sasa amemkamata akiwa na Yesu. Akaanza kuwa mpole Antipasi. Nataka nikwambie mchana wa leo, shetani anapokutafuta akikukuta una Yesu hawezi kukuletea madhara. Shetani anapotaka kukuua akakukuta una Yesu hawezi kukuletea madhara. Shetani anapotaka kukuletea magonjwa akakukuta una Yesu hawezi kukuletea madhara. Bora ugue ukiwa na Yesu, bora ufe ukiwa na Yesu, shinda njaa ukiwa na Yesu, pitia mateso ukiwa na Yesu. Utakapokuwa na Yesu utakuwa salama kuliko matatizo yaje ya kukute hauna Yesu. Mchana wa leo mchukue Yesu katika maisha yako, nawe utakuwa salama. Gospel. This is a gospel. Baadaye Antipasi akamwambia, Bwana, ili nirudi kwa mke wangu, basi walau nikupeleke gerezani. Sitakulawiti, sitakutesa, maana nasikia hofu moyoni mwangu. Nataka nikupeleke gerezani. Antipasi akawa anaondoka huku anatembea na Onesimo, wakipiga tu story, wala hajamuua, wakipiga tu story. Nataka niwaambie wengi vifo vyenu vilikuwa vimekaribia, maana mmemwacha Yesu na shetani anataka akuangamize ili wewe uteseke, watoto wako wateseke. Watu wengi hapa vifo vyenu vinaamuliwa na shetani na wala sio Mungu, maana tumemwacha Mungu. Mchana wa leo ukimshika Yesu kama Onesimo utakuwa na ulinzi dhidi ya shetani. Akamchukua Onesimo akampeleka gerezani. Akamwambia bwana gereza, huyu mtu ndiyo yule aliyemuibia Filemoni, lakini nimemkuta amefanya kosa la pili. Ili kosa la pili nimemkuta anamuhubiri Yesu na yeye ni mtumwa. Bwana gereza akapiga meza, akachukia, akasema ya kwamba kwa sababu amekamatwa akimuhubiri Yesu tunamsamehe kosa la uwizi, hiyo itabaki yeye na Filemoni, ila sisi tunamweka gerezani kwa kosa la kumtangaza Yesu. Unajua, kutoka kuhukumiwa kwa kosa la uwizi, sasa unahukumiwa kwa kosa la kumtangaza Yesu. Je, Bwana akuwa pamoja na Onesimo? Alikuwa pamoja na Onesimo. Kama aliweza kuwa pamoja na Onesimo, mchana wa leo akawe pamoja nawe sasa na hata milele. Akamwambia, sawa, umesema unamkuta anahubiri Injili. Anahubiri Injili? Ndiyo mzee. Okay, huyu tutampa adhabu kali. Adhabu namba 1, hata kaa kwenye hili gereza la majambazi, la malaya, hili gereza la watu waliofanya makosa. Tunampeleka kwenye gereza tuliolitengeneza kwa ajili ya watu wanaomtangaza Yesu. Kwa hiyo huyu tunampeleka gerezani, na kule kuna kajamaa kanaitwa Paulo. Nendeni mkawaweke selo moja na Paulo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Onesimo akachukuliwa. Sasa unapompeleka Onesimo kwa Paulo, na Paulo ndiye aliyemhubiri Filemoni, nini kitatokea? Endelea kunifuata. Akachukuliwa akapelekwa katika gereza, mlango ukafunguliwa. Ulipofunguliwa mlango, akaweka katika ile selo ya Paulo. Wengi wanadhani Paulo alikuwa giant, alikuwa mrefu. Nataka nikwambie, Paulo alikuwa ni mfupi kwa Onesimo. Yaani Paulo na Onesimo, Paulo alikuwa mfupi kabisa, alikuwa na umbo fupi kabisa. Yaani kama leo wewe ukisimama na Paulo anakufika, ni mtu mzima akiana kufika kwenye tumbo. Lakini Paulo alikuwa
ana kichwa kikubwa, alikuwa ana kisogo kilichochongoka kisawasawa, alikuwa na macho yenye makengeza, alikuwa na kibiongo, mgongo kujipinda, mikono yake nayo ilikuwa na matege, miguu yake ilikuwa ina matege, alafu alikuwa mfupi. Meno yake hapa mdomoni yalikuwa ni 10 tu, yaani yamejipanga na mianya karibia 6-7. Sasa mlango ulipofunguliwa, Onesimo akawekwa chumba cha Paulo. Yeye akaona nimekutana na mdudu anayekula nyama za watu, na hii ndiyo adhabu yangu sasa. Onesimo akaanza kutetemeka. Mzee nisamee. Paulo kakaanza kumwangalia Onesimo, kafupi kanamwangalia. Onesimo anaangalia chini, Paulo anaangalia juu. Paulo anamwangalia Onesimo. Kumbe Paulo anachoangalia muhuri ulioandikwa Onesimo mtumwa wa nani? Wa Filemoni. Na Filemoni alihubiriwa na nani? Na Paulo. Ukisoma Biblia yako, hata Paulo anasema niwekee chumba changu cha kukaa karibu ninatoka. Kwa kwenye chumba cha Filemoni, kwenye nyumba ya Filemoni palikuwa na chumba cha Paulo na nguo zake. Kwa Paulo alipoona Onesimo mtumwa wa Filemoni, yeye akawa anapanga namna ya kumuokoa Onesimo akasamehewe deni lake lote. Onesimo anapomtazama Paulo anaona ni mtu katili anayetaka kumuua. Wako wawili tu sero, na Paulo anapomtazama Onesimo anapanga kumuokoa. Mchana wa leo nataka nikwambie katika jina lake Yesu, ni kweli umuoni Yesu physical, lakini yeye anakuona spiritually, na sisi tumuone spiritually. Unaweza ukadhani amekuacha, kumbe anakutazama. Unaweza ukadhani katika misiba yako amekuachana na wewe, anakutazama. Unaweza ukadhani katika magonjwa yako amekuacha, anakutazama. Anasubiri muda wa mbinguni ufike akuokoe. Paulo akamwambia, sasa bwana mdogo, hii kesi yako utashinda. Kesho yake akaenda mahakamani, kweli Onesimo akashinda. Sasa Onesimo na zile alama aende kukaa wapi? Yeye akaamua, mimi nitarudi kukaa na Paulo gerezani, niishi naye milele na milele. Sasa aliporudi gerezani, Paulo akamwambia, sikiliza, mimi nilikuwa gerezani kwa special mission. Mungu anileta huku ili nikutane na wewe, nikuokoe. Nipo kwa special mission. Nataka niwaambie watu ambao mpo kwenye magereza ya uchumi, magereza ya maisha, magereza ya kifamilia, mpo kwa muda mchache mtatoka katika hayo magereza. Na nilipokuwa nakuja kuhubiri, nimwambia Bwana, watu wote waliopo katika magereza ukawatoe katika jina la Yesu. Na mchana huu ninapohubiri, utoke kwenye gereza lako. Akamwambia, ninakuandikia barua na ninataka urudi, nimekutafutia sehemu ya kukaa. Onesimo akafurahi, Bwana ashukuriwe, nimetafuta sehemu ya kukaa. Na Paulo akamwambia, utakuwa salama, muhuri wako najua uwezi kujifuta, lakini utakuwa salama. Onesimo akamwambia, mzee, sasa ninaenda wapi? Paulo akasema, wewe subiri, usiwe na haraka, baada ya siku 3 utakupa jibu. Baada ya siku 3 Paulo akamwambia Onesimo, njoo. Wakiwa pale gerezani, akaja akamwambia, sasa nimetafuta nyumba ya rafiki yangu, uende ukakae. Huyu rafiki yangu atakulinda na ana nguvu na ana uwezo katika hii serikali, wala hautauawa. Onesimo akasema haleluya, akashangilia. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Akashangilia, akamwambia, mzee, sasa hiyo nyumba ni wapi? Paulo akamwambia, Kolosai kwa Filemoni. Akamwambia, mzee, yani umekosea, yani narudi tena kule yani. Unamaanisha nini mzee? Akasema, sijakosea, unarudi Kolosai kwa Filemoni. Akamwambia, mzee, kuna mabwawa watumwa wanatumbukizwa, lakini mzee, kuna misalaba, ninakwenda kufa. Paulo akasema, mwanangu, hautauawa, unarudi kwa Filemoni. Onesimo akaanza kulia, akamwambia, usilie, ninakuandikia barua. Ndio maana hii barua inaandikwa kwenda kwa Filemoni. Ninakuandikia barua. Hii barua ikasomwe na Filemoni mbele ya kanisa lote.
hii barua atakapoisoma, imeandikwa kwa mkono wangu mwenyewe, atakupokea kama mtoto wake na sio mtumwa. Wewe cha msingi hii barua ishike, ishikirie hii barua. Paulo akainama, akaandika barua kwenda kwa Filemoni, akaandika barua, akamkabidhi Onesimo, akamwambia sasa nenda. Unajua Paulo alikuwa ni mtumwa mwenye nguvu. Achana na hao mitume na manabii na wachungaji feki wanaogawa leso za upako, mafuta ya upako. Siku mkiniita kwenye effort, na kwambia makanisa yao yatafungwa. Nitawaeleza siri ya uchawi wao. Paulo akamwambia ishike hii barua, ni nguvu yako, ishike. Ndio maana ubiri letu leo nasema nguvu ibadilishayo maisha. Ishike hii barua, ni nguvu ibadilishayo maisha. Imekubadilisha wewe, itambadilisha na Filemoni. Wewe ishike. Ukifika akataka kukua, mwambie tu asome ujumbe wangu mimi Paulo rafiki yake, aisome. Unajua tofauti na siku hizi nyia mheshimu wachungaji. Zamani zile mchungaji Paulo, kila anayemuongoa anamuita Paulo baba, anamheshimu. Hivyo akajua tu Filemoni, kwa sababu nimemuongoa, atamheshimu huyu. Ndipo Onesimo akapewa barua. Nataka nikuambie mchana wa leo, na wewe ni Onesimo, nataka nikuambie mchana wa leo, Onesimo alikwenda Rumi akiwa hajaongoka, anatoka Rumi akiwa kampokea Yesu. Alienda Rumi akiwa hana kiatu, anatoka Rumi akiwa anacho kiatu. Alikwenda Rumi bila kanzu, sasa anarudi na kanzu. Alikwenda Rumi akiwa anawindwa, sasa anarudi bila kuwindwa. Alitoka Rumi akiogopa kuuawa, sasa anaenda bila kuuawa. Ninataka kusema watu wamejaa katika huu mkutano. Nimekwenda mpaka kule nyuma, watu wamejaa. Nataka nikwambie hapa pana watu wamekuja kilomita 50 kutoka hapa. Walitupigia simu na tumeonana nao. Watu wametoka maeneo mbali. Rafiki zangu wametoka Nairobi, wako hapa. Wamekuja si kumuona Pastor Lumbe. Hawa ni kina Onesimo waliokimbilia Rumi. Nataka kutangaza katika jina la Yesu, kila anayeamini leo atatoka si kama alivyokuja, atatoka akiwa mshindi kama Onesimo. Hautakuja kama ulivyokuja. Umekuja na magonjwa yako, hautatoka nayo. Nataka nikwambie, unajua kuna watu, yule mama tumemuombea jana akapona. Mama, hebu njoo. Mama njoo, usiogope, njoo. Unajua kuna watu unaposema Mungu yuko hapa, magonjwa yamepona, watu hawaelewi. Nataka nikwambie katika jina lake Yesu, uliyekuja na matatizo hautaondoka nayo. Mama kusimbie jana Mungu kamfanyia nini? Kifupi, 1 minute. Habari tena. Mimi nimetoka mbali maisha. Kibizwa na wezi, wale wanajua. Accident, kapona. Kupata accident Nairobi Hospital, nikapona, nikarudi nyumbani. Daktari akaniambia kitu kimoja, Madam, your chest will never be normal again. Utashinda ukisikia ubaya, unafuta pumzi ndani kwa mapua, unaitoa kwa mdomo mpaka ukufe. But when Pastor preached yesterday, I said, God, let me be among those ones who are going to believe. And for sure, I did. Kifua yangu, nilikuwa nasikia mwili mzito, but now I'm so light. Kifua haina uchungu. So I praise God for everything. Thank you. Nataka kusema kama umekuja kama Onesimo, leo unaondoka ukiwa huru. Namna ulivyokuja sio utakavyoondoka, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Even HIV, asthma, kisukari, katika jina la Yesu. Onesimo alikuja akiwa hana kitu, anatoka akiwa na kitu. Mchana wa leo, Baba, ninakuita katika madhabahu haya, watoto wako waliokuja kama Onesimo, tutakapomaliza mahubiri wakatoke kwa namna isiyo ya kawaida. Onesimo alipokuwa anatoka,
Unafikiri alikuwa anaimba wimbo gani? Anapiga mluzi gani? Nataka mchana wa leo Mungu akubariki mpaka upige mluzi. Mungu akubariki mpaka ukae juu ya kajiwe ushangae. Onesimo akisimamishwa na polisi, wewe unatafutwa, anasema soma barua. Bas. Nenda. Onesimo akifika hotelini, anakunywa supu ya sato, chapati za ata, anakula matunda, anakula na kichuri, anakula. We mzee, sasa bili yako 3,000, soma barua hiyo. Basi nenda. Onesimo alipokuwa anarudi kwa Filemoni, kule Filemoni hana taarifa. Wale watumwa wengine wa Filemoni walikuwa wakiendelea na kazi, wakifyeka, wakiendelea na kazi, wakilisha ng'ombe, wakiendelea. Unafikiri stori za wale watumwa zilikuwa ni zipi? Stori za wale watumwa zilikuwa mwenzetu amewini, mwenzetu ametoroka, mwenzetu amefanikiwa, amefanikiwa. Wanapiga stori, mwenzetu ametoroka. Wengine wasema huenda amekufa, wengine ameliwa na wanyama, wengine wakaanza kupiga stori mbalimbali. Waliponyanyua vichwa vyao, wanamwona nani? Onesimo. Wakasema, mwanangu, oya mwanangu, yule jamani ni mjinga mwana, yani alishaondoka kimoja mwanangu, yani afu sasa tena anarudi mjinga huyu mwanangu huyu. Wakamwona Onesimo anarudi, wakasema amechanganyikiwa. Nataka nikwambie, ilikuwa ni lazima wamuone amechanganyikiwa, kwa sababu safari hii anayerudi ni Onesimo aliyepokea nguvu ibadilishayo maisha, na wao hawana hiyo nguvu, kwa watamuona tofauti. Nataka nikwambie, ukiwa na Yesu, hata mumeo atakuona wewe sio wa kawaida, bosi wako atakuona sio wa kawaida, bodaboda atakuona sio wa kawaida, ndugu zako atakuona sio wa kawaida unapokuwa na Yesu. Siku moja tulikuwa tunahubiri Injili maeneo ya Waislamu kule Zanzibar. Usiku wakaja, tulikuwa tumeweka tenti, tumelala. Usiku wakaja ili watuloge. Walipofika wakaona pale tulipolala maji, afu tenti zetu zinaelea juu ya maji. Wakasema, jamani, hapa si nchi kavu, hivi imekuwaje ni maji? Asubuhi wakaja wale Waislamu wakasema, jamani, nyie ni wachawi, tunaomba mtugawie dawa yenu, maana tukiwa nayo sisi tutatengeneza sana hela. Jana usiku tumekuja, tumeona hapa pamekuwa na maji na vibanda vyenu vimegeuka kuwa vinaelea juu, tenti zenu zinaelea juu. Tukamwambia, hapana, ni Yesu, sio sisi, ni Yesu. Nataka nikwambie, unapokuwa na nguvu ya Yesu, watu hawatakuona wewe wa kawaida. Mtumwa mmoja akakimbia, akaenda kwa mke wa Filemoni, akamwambia, mama anakuja, mama, Onesimo amerudi, yule mwizi wetu. Mke wa Onesimo aliyeitwa Afia akakimbia akaenda kwa mumewe. Alipokwenda kwa mumewe, akamwambia, mme wangu Filemoni, ninakupenda sana, lakini Onesimo anarudi. Ndipo Filemoni akamwambia timekeeper, gonga kengele. Kengele ikagongwa, watu wakajaa kanisani, watumwa nao wakaruhusiwa kujaa kanisani siku hiyo. Onesimo alipopiga hatua tu kuingia kwenye nyumba ya Filemoni, Filemoni akamkunja, akamwambia, umejileta mwenyewe. Unajua hili somo la leo, kama una jirani yako analala, usimwamshe, maana alisimliki mpaka ulisikize mwenyewe hili. Wewe mwache, usimshtue, maana hili somo halisimliki. Uzuri wake nalifahamu, halisimliki mpaka unisikize mwenyewe. Akamshika, alipomshika akampiga mtama. Alipompiga mtama, Onesimo akaanguka chini. Alipoanguka chini Onesimo, Filemoni kwa sababu alikuwa mrefu, akamkanyaga kifuani na kwenye miguu, akanyanyua mkuki, akasema, sali sala ya mwisho, ninakuwa leo. Unajua, kuna watu ni wapambe, kuna watu ni wambea, wanapenda matatizo ya wengine.
Ingelikuwa leo ningeona wanakwaya wakiwa na machi huku wanaimba Filemoni ua usiogope sisi wanakwaya hatuogopi kuona maiti ua. Mashemasi nao wangemachi Filemoni ua usiogope sisi mashemasi hatuogopi kudeki damu ua. Akiwa anataka kumua Onesimo akasema, ninayo barua yako, usiniue, ninayo barua yako imetoka kwa baba yetu Paulo, usiniue. Filemoni akasema, pumbavu wewe. Hivi wewe unaweza Paulo kabisa akakutana na wewe jambazi mwizi kabisa, wewe unanitia mchezo? Akasema, mzee, barua hii hapa. Akaifungua ile barua. Alipoifungua ile barua, Filemoni alipoiona ile nguvu ya Mungu ikaingia kwake, akawaambia watu, jamani, acheni kuimba, huu mwandiko kweli wa baba, huu ni wa Paulo. Akaambia, mzee, vielele hawaishi kanisani, watu wanafoji bwana, wanafoji hadi muhuri wa Ikulu, sembuse maandishi ya Paulo. Wewe mzee vipi, huwa haraka sana tumalize mchezo. Filemoni akasema, siui, maana hii barua mwandiko huu ni wa Paulo. Wakasema, hapana. Akasema, jamani, naomba niwasomee, mwandiko huu ni wa Paulo. Wakasema, basi tusomee. Na mimi ninawauliza, nataka wote mpige kelele hapa kama Filemoni alipokuwa akiwauliza, nisome nisisome pale chini ya mabati, nisisome. Watu wakasema, soma. Ndipo Paulo akaanza kuisoma. Hapo Onesimo yuko chini. Usifungue Biblia yako, baki ukinisikiliza, utanipoteza. Wewe relax. Barua ili isikilize barua vizuri. Angalia hii barua hivyo na akili. Ikaanza kusomwa. Paulo, mfungwa wa Kristo Yesu, na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemoni mpendwa wetu, mtendakazi pamoja nasi. Cheki sasa hilo introduction. Hebu lisikilize tena. Paulo, mfungwa wa Kristo Yesu, na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemoni mpendwa wetu, mtendakazi pamoja nasi. Angalia introduction, maana yake Filemoni ametajwa. Mama mke wa Filemoni akasema, Paulo akiandika barua huwa ananitaja, hiyo hajanitaja, huwa imefojiwa. Barua ikaendelea kusomwa. Ikasema, na kwa afya shemeji yangu. Bwana asifiwe. Nguvu ibadilisha maisha. Imetoka Paulo ikaenda kwa Onesimo, ikaenda kwa Filemoni, imetoka Filemoni ikaenda kwa nani? Kwa afya. Wanakwaya wakaanza, usiogope jamaa, huwa anatutaja, mbona hajatutaja? Barua ikaendelea ikasema, kwanza Antipas akasema, mzee, kwa sababu Paulo hajanitaja mimi naua, usipoua wewe mimi naua. Biblia ikasema, na kwa Antipasi, ya kwangu inasema, na kwa Antipasi askari mwenzetu. Antipasi naye akatajwa. Washiriki nao wakadai. Biblia inasema, na kwa kanisa lote lililokusanyika katika nyumba yako, neema na iwe kwenu. Napenda kitabu chake kilichotoka. Jamani, nataka niwaambie, tayari kanisa limetajwa. Paulo na Onesimo, Filemoni katajwa, Antipas katajwa, na mke wa Filemoni ametajwa. Fungu la 4 nasema, namshukuru Mungu wangu siku zote nikikumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako na imani ulionayo. Cheki sasa anavyomsifia. Nikisikia habari za upendo wako na imani yako kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote, ili kwamba ushirika wa imani yako usifanye kazi yake katika ujuzi wa kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Maana nalikuwa na furaha nyingi na faraja kwa sababu ya upendo wako, kwa kuwa mioyo ya watakatifu imeburudishwa nawe, ndugu yangu. Cheki bonge la introduction hiyo. Wewe ukiwa Filemoni mpaka hapo unaua. Angalia, anasema, kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri katika Kristo kukuagiza likupasalo,
yaani ninayo mamlaka ya kukuamrisha likupasalo, lakini kwa ajili ya upendo na kusihi, kwa kuwa kama nilivyo Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia. Fungu la 10, nikimaliza kusoma fungu la 10, kila mmoja apige kelele na aseme amina. Anasema, na kusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo. Bwana asifiwe. Na kusihi, nataka nisikie tena amina, maana unaposema amina Mungu anakufungua, maana yake umeelewa. Na kusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo. Maana yake anamwambiaje Filemoni? Nilipokuwa Kolosai nilikuzaa wewe ukawa kaka mkubwa. Nilipokuwa gerezani nimemzaa mdogo wako anaitwa Onesimo, na hamna kaka anayeweza kumuua mdogo wake. Anaendelea fungu la 11, ambaye zamani alikuwa hakufai sana, bali sasa hakufaa sana, wewe na mimi pia. Bwana asifiwe. Yaani huyo Onesimo zamani alikuwa hakufai sana, bali sasa hakufaa sana. Nataka niseme katika madhabahu haya, katika jina lake Yesu, katika madhabahu haya, kila anayenisikiliza kwa imani, wewe una mikopo, una mgonjwa, maisha yako ni magumu, unayenisikiliza sasa, nataka nikwambie katika madhabahu haya, Biblia imesema yule Onesimo aliyekuwa hakufai, bali sasa hakufaa sana, wewe na mimi pia. Uchumi wako uliokuwa haufai, mchana wa leo ukafae sana. Afya yako iliyokuwa haifai, mchana wa leo ikafae sana. Familia yako iliyokuwa haifai, mchana wa leo ikafae sana. Mabosi wako waliokuwa hakufai, mchana wa leo wakakufae sana. Jambo lolote lilokwenda kusumbua, yule mama anaishiwa na damu yake ilikuwa haifai, leo ikamfae sana. Wale wanaanguka vifafa ambao hali zao za afya zilikuwa hazifai, leo zikawafae sana. Niko hapa kuambia kutoka madhabahu haya, mambo yaliyokuwa yakufai katika maisha yako, katika jina la Yesu yakakufae sasa hata milele, katika jina la Yesu. Wale wanaotamani kuwa na nyumba zao, viwanja vyao, nao wawe na miji yao, ninajua mazingira unayoishi yalikuwa hayakufai sana, leo yakakufae sana katika jina la Yesu. Mungu akafungue milango ya mbinguni katika jina la Yesu. Vilivyokuwa vikufai vikakufae sana. Siku moja nikiwa katika mkutano wa Injili ninahubiri, nikapigiwa simu, mke wako, nilimwacha mke wangu ana mimba ya miezi 10, nikapigiwa simu, mke wako ameanguka toilet na ana bleed, na bahati mbaya sana wamempeleka hospitali, wamempima, wamekuta mtoto amekufa. Rudi kwa ajili ya msiba, mtoto amekufa. Asubuhi mtoto atatolewa. Nikawaita wanakwaya, nikawaambia wanakwaya habari hiyo ilivyotokea, na nikawaambia nimemwambia Mungu sirudi nyumbani, namtaka mtoto, namtaka na mke wangu, maana nipo kwenye mkutano wa Injili. Kina mama wana huruma, wakasema asiyewajali wa kwao, huyo ni kama mtumwa. Wakasema rudi. Kina mama huruma ziliwazidi kuliko imani, rudi. Na wanaume wakasema rudi. Wanaume 4 wakasema usirudi mpaka Mungu ajibu. Mungu hawezi kuruhusu upo kwenye mkutano mtoto wako afe. Tukapanga foleni ya watu kuomba. After 30 minutes wanaomba. Hata wale waliosema nirudi wamechukia, lakini wanaomba tu, wanaomba. Asubuhi wakampeleka mke wangu theater. Walipompima tena wakaona mtoto mzima. Bwana asifiwe. Wakaona mtoto anacheza. Wakamwita daktari wa jana usiku, mbona ulituambia amekufa? Akasema ni vipimo hivi hapa. Nataka nikwambie, jioni ninapopanda kuhubiri mimbarani, mama mkwe ananiambia ndio mke wako anakwenda theater. Nilipomaliza kutoka kuhubiri, mama mkwe ananiambia umepata mtoto wa kiume, ametoka salama, na mke wako pia ametoka salama. Ndio maana yule mtoto nikamwita jina la prophetic genetic. Nataka nikwambie
Mungu aliyemfufua mtoto wangu katika tumbo la mke wangu, akafufua uchumi wako, akafufua afya yako. Anayeamini punga mkono, sema Bwana napokea. Bwana napokea. Pokea katika jina la Yesu. Wengine wanasema unajua miujiza ni ya walokole, sisi wa Sabato hatuna miujiza. Nataka nikwambie, Biblia inasema siku za mwisho waaminio ishara na maajabu vitaambatana nao. Kile kilichokuwa kikufai kikakufai sana. Anasema fungu la 12, niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nilitaka kae kwangu apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa hiari. 15. Sikiliza fungu la 15, kisha na upige kelele za amina. Maana labda ndio sababu alitengwa nawe kwa muda, ili uwe naye tena milele. Pesa zimetengwa nawe kwa muda, ili zikija uwe nazo milele. Mchumba ametengwa nawe kwa muda, ili akija umpate mtakaye kuwa naye milele na milele. Watoto na wanafunzi, akili zilitengwa nawe kwa muda, ili kuanzia Jumatatu zikija zije milele. Wangapi wanasema nipokee vilivyopotea? Nipokee. Bwana asifiwe. Hapo kanisa limekaa kimya, barua inasoma. Biblia inasema niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nitaka kae kwangu apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. 14. Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa hiari. 16. Tokea sasa si kama mtumwa, bali zaidi ya mtumwa, ndugu mpendwa kwangu mimi sana, na kwako zaidi sana katika mwili na katika Bwana. Fungu la 17. Basi kama ukiniona mimi kuwa mshirika nawe, mpokee huyu kama mimi mwenyewe. Sasa Paulo alijua kabisa Filemoni atasema nataka hela ndio nimsamehe. Angalia fungu la 18, anasema na kama amekudhulumu au unamdai kitu, ukiandika hicho juu yangu mimi Paulo nitakilipa. Biblia ni tamu sana. Paulo ananunua deni. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa iondoa. Kama unamdai kitu chochote kiandike juu yangu nitalipa. Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, mimi nitalipa. Sikwambii kwamba nakuia hata nafsi yako. Naam, ndugu yangu, nipate faida kwako katika Bwana, uniburudishe moyo wangu. 21. Kwa kuwa na kuamini kutii kwako, ndio maana nimekuandikia, nikijua kuwa utafanya zaidi hayo nisemayo, na pamoja na hayo niwekee tayari mahali pangu pa kukaa, maana nataraji ya kwamba kwa maombi yenu mtajua kunipata. Epafra aliyefungwa pamoja nami akusalimu katika Kristo Yesu, na Marko na Marstako na Dema na Luka watendao kazi pamoja nami. Neema Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Amina. Baada ya barua kumaliza kusomwa, angalia barua pale mwishoni inasema niwekee chumba changu, muda si mrefu ninakuja kuishi hapo. Manake ninakuja kuona kama umemuua au umesikiliza barua yangu. Mtego kwa Filemoni. Baada ya hapo Filemoni akamnyanyua Paulo, akamnyanyua Onesimo, akamkumbatia, akamwambia wewe sio mtumwa tena, bali utakuwa mtoto wangu, utakuwa mdogo wangu, sitakuua, utakula pamoja nami. Nataka nikwambie ndugu zangu, wewe ni Onesimo. Tulitenda dhambi katika bustani ya Edeni, tukatenganishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Tulitenda dhambi katika bustani ya Edeni, sisi kina Onesimo. Baadaye tukaondolewa katika bustani ya Edeni. Tulipoondolewa katika bustani ya Edeni, tukawa gerezani, katika gereza la dhambi. Maana tumeuza territory, tumeuza ardhi kwa shetani, tumeuza mamlaka kwa shetani, tukawa watumwa. Maana tuliiba haki ya kuishi bila dhambi ya Mungu. Nataka nikwambie, Isaya anasema dunia yetu ni gereza la dhambi. Yesu akashuka kama Paulo wetu katika gereza la dhambi, na kwa sababu sisi tulimkosea Filemoni ambaye ni Mungu Baba. Katika kisa hiki Filemoni anasimama badala ya Mungu Baba.
Paulo anasimama badala ya Yesu. Onesimo anasimama badala ya mwanadamu. Antipasi, Salponi anasimama badala ya shetani. Hivyo tuliuza ardhi kwa Antipasi, Salponi akaanza kutufukuza na kututafuta. Ndipo Yesu wetu akashuka katika gereza la dhambi, kupitia msalaba akatuandikia barua yenye nguvu ibadilishayo maisha. Alipotuandikia ile barua, sote tukaokolewa. Alipowekwa katika msalaba, alivumilia aokoe kina Onesimo. Alipowekwa taji ya miba, alivumilia aokoe kina Onesimo. Alipotemewa mate na kupigwa vibao, alivumilia aokoe kina Onesimo. Siku moja baada ya Bwana wetu Yesu kufa, anatoka kaburini na malimbuko. Watu waliokufa, Biblia inasema waliokufa zamani, hapa sio Agano la Kale, waliokufa nyakati za wana wa Israeli. Maana Biblia inakwambia waliwatokea wengi, maana yake walikuwa wakijulikana. Wale watu walipotoka kaburini wakawatokea wengi, na hawa kina Onesimo Yesu alipopaa baada ya siku 40, nao wakapaa mbinguni. Baba alipowauliza, ninyi ni akina nani wa dhambi, mmekuja huku kufanya nini? Wakamuonyesha barua toka msalaba wa Kalvari, wakaruhusiwa kuingia mbinguni. Bado wako mbinguni, kina Onesimo wenzetu wako mbinguni, wametutangulia sisi. Barua ilishaandikwa. Mchana wa leo inawezekana wewe ni Onesimo wa magonjwa, wewe ni Onesimo wa huzuni, wewe ni Onesimo wa dhambi, wewe umekuwa ukikimbia peke yako. Kupitia Biblia takatifu, Biblia yangu takatifu, hatimaye Onesimo alipokelewa. Mchana wa leo Yesu yupo kupokea machozi yako. Yesu yupo kupokea shida zako. Ngoja nikusimulie kisa. Najua muda umekwenda, lakini ngoja nikupe kisa kimoja. Mimi nilikuwa mtumishi wa serikali. Mimi nilikuwa na nafasi kubwa serikalini katika nchi ya Tanzania. Nilikuwa mwalimu, nikawa district education officer, kisha nikawa national examination officer wa somo la Kiswahili wa nchi nzima mpaka mwaka 2014. Lakini jambo gani lilisababisha niache kazi serikalini na kuwa mchungaji? Jambo gani? Siku moja 2009 nilikuwa nahubiri Injili. Nilipokuwa nikihubiri Injili maeneo ya Waislamu tupu, kanisa halijawahi kuhubiriwa kule Ukristo wote, iwe Roman, Lutheran, Anglikana, wowote, hakuna kanisa zaidi ya misikiti. Mchungaji wangu wa mtaa, ilikuwa 1 month kabla sijaoa, akasema ninakutuma ukahubiri Injili eneo la Morogoro, maeneo ya Kibati, na kutuma ukahubiri Injili. Ndipo nikaondoka na kwaya moja toka Dar es Salaam, na mimi nikawa mwalimu kule polini kijijini kabisa. Tukaenda yale maeneo. Unajua siku nitakao kuja kuhubiri hapa Kisii, nitakuja na kanzu yangu na barakashia. Mungu amenipa uwezo kuhubiri kwa Kiarabu, masomo yote ya Kisabato. Msidharau ile Kurani. Kurani ina misingi yote na masomo yote. Kwa mimi nina uwezo wa kuhubiri kwa Kurani na watu wakaokolewa. Somo la Sabato lipo kwenye Kurani, ubatizo upo, Yesu yupo, milenium yupo, hakuna ibada safu, masomo yote yapo. Sijui huku, lakini kwa Tanzania inaitwa Mwara. Tuna hiyo kitu. Sasa siku nikija lazima nije na shehe ambaye atafundisha Islamic. Tukaenda na maeneo na kanzu, maana sisi tulikuwa bobezi wa kuhubiri maeneo ya Islam. Tukaenda yale maeneo, tulipofika tukaanza mkutano. Tulipoanza mkutano ulikuwa unahudhuriwa na watu 10, 15, 20. 10, 15, 20. Na ilikuwa mwezi mmoja kabla ya mimi kwenda kufunga ndoa. Na maeneo ya kule hayana network, mpaka uende mbali upande juu ya mti unapata network. Kile kijiji kilikuwa na uchawi kiasi kwamba hicho kijiji kilikuwa kinaitwa tunguli. Unajua tunguli ni vifaa vya kichawi. Sasa kijiji kina uchawi mpaka kinaitwa tunguli. Lakini ni kijiji ambacho sokoni uchawi unauzwa sokoni. Hivi nyie Kisii mnasema wachawi nyie? Hamna uchawi huku. Pale sokoni ukienda unatoa 1000 uchawi wa kumloga aliyetembea na mume wako, wanakuuzia, wanasema okay, utafanya tu basi anakufa. Uchawi unauzwa sokoni.
sijui ambaye mwalimu aliyekuchapa aonekane amelala uwanjani akiwa kajifunika shuka, basi uchawi wake huu hapa utamfanyia tu basi shilingi 500. Uko ndio nikwenda kuhubiri. Baada ya kuhubiri Injili, Jumamosi moja nikaondoka, ni kijijini sana, nikaondoka maeneo ya mbali kwenda kutembea. Wakati wanakuwa akienda visitation, mimi nikaenda, nikashangaa watu wanaita mwizi, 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 mwizi. Ni kijijini sana, na walipoita mwizi wakanikamata. Waliponikamata, mimi ndio mwenye kisa hiki, wenda ulikisikia, leo ninakupa, na huwa sikitoitoi. Watu wakanizunguka, watu kama 300 wale Waislamu, wakaanza kunipiga. Sikule ndio niliamini mwanadamu kufa ni kazi. Yaani wananipiga, mimi naona nakufa. Wananipiga na mawe. Nataka nikwambie, mgongo wangu ukiutazama una alama za fimbo ambazo hazifutiki mpaka leo. Una alama zilizochubuliwa. Ninajua tu nitakwenda mbinguni na nitamwambia Yesu aondoe hizi alama kwanza. Waliponipiga, mtu mmoja akasema tumchome moto. Wakaleta tairi ya gari, wakanivalisha. Waliponivalisha tairi ya gari, sasa hapo bado wiki 3 nifunge ndoa. Mimi nilichokuwa na waza hapa ni kwamba mchumba wangu mzuri ataolewa na jamaa mwingine. Wakaleta petroli, wakanimwagia maji, wakanimwagia petroli mwili mzima. Akatoka mtu mmoja kilomita 5 mpaka kwa kwaya ambao tuko nao, akaambia mwenzenu wanauawa, anzeni kufungasha mkimbie. Wanakwaya kaanza kulia, sio kuomba, kulia, wakaanza kulia. Mimi nikamwagiwa petroli. Nilipomwagiwa petroli, nakwambia nilimwagiwa petroli, uliza Tanzania. Wakanimwagia petroli, wakamwagia watu wa bodaboda, wakajaa, wakanimwagia petroli. Walipomwagia petroli, wakaagiza kiberiti, wakaanza kuwasha. Wakiwasha wananirushia ule moto hauniunguzi, yani kiberiti njiti wakirusha, maana mtu akiona petroli ukiwasha na wewe unaungua. Kwa hiyo alikuwa nakaa distance mita 2, anawasha, ananirushia, kabla hajanifikia njiti inazima. Akiwasha kabla hajanifikia inazima. Akiwasha kabla hajanifikia inazima. Wengine wanasema hapana, wewe muwashie pale pale, sasa nitaungua, lazima nimwashie kwa mbali. Nataka nikwambie, hata kama upo gerezani, Mungu anatengeneza njia. Kiberiti kikaisha, sijaungua. Ndio maana niko hapa, sijaungua. Baada ya hapo akaleta cha pili, wakaniwasha, sikuwaka. Baada ya hapo akasema sasa huyu anajifanya mjanja, toeni tairi. Wakatoa tairi. Hapo nikiwa na kanzu sasa ina damu mwili mzima. Wakasema vijana wenye shabaha, choma na mkuki huyo. Mkuki ukarushwa, nikaona mkuki unakuja, nikajishika hivi, nikaona mkuki ukanichoma kwenye mkono. Namwomba shahidi mmoja aje kuona alama ambayo mkuki ulimchoma. Hebu njoo shahidi mmoja, njoo mtu mmoja. Mkuki ukanichoma katika mkono wangu. Umeona alama hii? Ongea kwa sauti. Umeona? Ndio hiyo. Msicheke, hili jambo ni la kufa hili. Mnacheka. Unaiona? Wameona alama. Mkuki uliponichoma, damu zikaanza kububujika. Damu zikaanza kububujika. Damu zikaanza kububujika. Damu zilipobubujika, ikasikika sauti moja yenye nguvu.
ninyi watu wa Tunguri, mnataka kumuua mtu wa Mungu. Amefanya kosa gani? Yule mzee akaanza kuja. Mzee ana kipara, hajavaa viatu, akaanza kuja, ana kucha ndefu chafu, miguu yake michafu kabisa, anakuja hata kutembea vizuri. Akanishika mkono akasema, amefanya nini mtu wa Mungu? Alipokuwa na ubiri Injili, mtoto wangu alikuwa na kifafa, anaanguka, amepona kwa hizo wiki 2. Hata kama sijampeleka pale, mwingine alikuwa anakojoa kitandani, ameacha kukojoa. Nyie watu manabii wa Mungu, mnataka kuwaua. Mungu ametuletea manabii, mnataka kuwaua. Amefanya nini? Mama mmoja akasema, ameiba. Mama yule akajisingizia uongo. Mzee akasema, ameiba nini? Nimemuona bustanini anachuma mboga zangu. Anachuma. Ziko wapi? Hazipo. Mzee akanishika mkono akasema, kijana, twende. Maajabu niliyoyaona, wale walionizingira wote wakaacha njia. Nikaona miguu yao inatetemeka. Nataka nikwambie unayenisikiliza, haina sababu ufe, haina sababu uteseke na magonjwa yako. Yesu leo anakuokoa. Sasa mimi mzee simwamini, alivyo tu, na wale wote wamenywea kimya. Nikajua huyu sasa ndiye muuaji, nimekwisha. Huyu ndiye muuaji sasa. Mbona watu wanamogopa? Tunapita watu kimya, tunawaacha watu kigeuka kimya, watu hawatikisiki kimya. Tukatembea naye kilomita 5, tukafika mpaka eneo ambalo wanakwaya wapo, nyumba tuliofikia. Akasema, gonga mlango uingie. Nikagonga mlango. Nilipokuwa nagonga mlango, nikashangaa yule mzee kaniachia mkono wangu wa kushoto. Kama ilivyo kawaida wa Tanzania kusema asante ni kawaida. Nikageuka ili nimseme asante, sioni mtu. Nikasema, ole wangu mimi Maotola Lumbe, niliye mdhambi, ninayenena dhambi. Leo nimeshikwa na Yesu mwenyewe. Alikuwa Yesu mwenyewe, alishuka aniokoe. Ngoja hiki kisa leo nikiishia hapa, takimalizia wakati mwingine nilipoingia nini kilitokea, na huu mkutano nini kilichotokea. Lakini nataka kwa sababu ya muda, lakini nataka nikwambie, ikiwa Yesu alinishika mkono kunitoa kwenye hatari, na kama hiki kisa ni cha uongo, Yesu aniue, nipo kuwasimulia kwamba nilishikwa mkono na Yesu mwenyewe. Na kwa sababu alinishika mkono, the same Jesus ndiye nimwomba hapa. Baada hapo nikaanza kuwaza kuacha kazi na kuwa mchungaji. Niliona Mungu ameniriserve ili nije Kisii nihubiri na niombe watu wapone. Alinifanya niwe reserved, aliniokoa ili niitangaze injili yake. Baada ya miaka 4 ninaandika kuresign kazi. Serikali inatikisika. Huyu mtu inakuwaje aache kazi? Tunamtegemea. Mimi nikasema naenda kwenye uchungaji. Kwa mimi sikuja kwenye uchungaji kwa sababu nilikosa kazi. Hapana. Nimekuja maana Bwana aliniita nitumike. Sikukosa chochote. V8 nilitembelea. Mlinzi nilikuwa naye, dereva nilikuwa naye. Ikafika hatua nikasema, Bwana anataka nikatumike. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, wewe unayeteseka sana, wewe uliyechoka sana, leo Mungu anaenda kukuponya. Bahati mbaya sana eneo letu ni dogo. Kwanza nitaita watu 70 wanaokwenda kubatizwa. Popote walipo watachomoka na kuja hapa, na wale wengine wanaosema ili neno ni langu, mimi ni Onesimo, ninarudi nyumbani na mimi nataka ubatizwa. Nataka nikwambie, hata kama utajitoa leo, tunakwenda kukubatiza. Pastor Lameki, ninadhani hili liko sawa. Hata kama utajitoa leo, tunakwenda kukubatiza. Sasa wanaosema Yesu, mimi ndiye Onesimo kabisa,
na hili somo ni langu kabisa. Pokea maisha yangu, pokea familia yangu, pokea afya yangu. Naomba unisaidie. Simama pamoja nami. Wale waliojitoa kubatizwa, naomba kimbieni, njoni hapa mbele, njoni hapa mbele. Wazee wa kanisa wote, wale wa Jogoo na wale wa Millennium, wachungaji wote, tupite hapa mbele. Naomba mnigeukie huku, mnigeukie huku. Wale ambao wamejitoa kubatizwa, wale waliojitoa kubatizwa, wale waliojitoa kubatizwa, pita mbele. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Huyu dada tulimtembelea jana nyumbani, nikamwambia nataka umsogelee Yesu na kubatizwa, na leo amekuja. Bwana asifiwe. Pita, pita, pita. Njoo kwa nyuma hapo. Pita mbele. Ninatoa wito kwa watu ambao wamesikia neno na leo wanasema leo nataka nibatizwe. Njoni, njoni, chomoka, chomoka, njoo. Leo tunaenda kubatiza wote. Ambaye hakuwahi kujitoa, leo atakubatizwa. Pita mbele, pita mbele. Mungu awabariki. Njoo, njoo. Njoo ni mashujaa, njoo ni mashujaa. Njoo wale miaka 12 kwenda juu ulitanga mbali na Yesu, na leo unataka kubatizwa. Pita mbele, pita mbele. Mungu awabariki. Watu wanaendelea kuja, watu wanaendelea kuja. Wewe pita mbele. Unahitaji ubatizo. Dada, wazee wa kanisa, pokeeni watu, pokeeni watu wanakuja. Njooni kwa huku mbele, pokeeni watu. Watu wanakuja. Njoo, unahitaji ubatizo. Njoo, watu wanakuja. Njoo, njoo. Njoo, endelea kuimba wimbo. Njoo. Njoo, Mungu awabariki. Miaka 12 kwenda juu. Wewe unajijua hujabatizwa, na nimetoka Tanzania kuja kwa ajili yako. Usilete mchezo na uito. Mambo yako yamefungwa kwa sababu hutaki kubatizwa, na Bwana kanitoa toka nje ya mipaka kuja kuambia wakati ubatizwa ni sasa. Njoo, pita mbele, pita mbele. Anahitaji ubatizo, pita mbele. Mungu awabariki mama, Mungu awabariki. Njoo, wote nenda kubatiza. Usiseme mimi najitoa tu leo. Leo tunakubatiza. Leo tunakubatiza. Njoo, pita mbele, tunakusubiri. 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 Pita mbele. Pita mbele, tunakusubiri. Kuna watu wengi nasubiri wapite mbele kwa ajili ya ubatizo. Usilete mchezo na nafasi hii. Usilete mchezo na nafasi hii. Pita mbele, pita mbele. Yes, njoni, njoni. Ninawasubiri. Mungu akubariki. Mungu akubariki dada. Mungu akubariki dada. Makarani, endelea kuandika majina ya wale ambao wamejitoa leo. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Endelea kupita mbele. Tunaenda kwenye ubatizo mkubwa, mkubwa. Mungu awabariki kijana. Mungu awabariki. Unaweza usipate tena fursa ya kusikia neno la Mungu. Ya kusikia neno la Mungu. Njoo. Hebu jirani yako ambaye unadhani hajabatizwa, mnongoneze, mwambie apite mbele. Mnongoneze. Usikae tu kizembe. Mnongoneze, mwambie apite mbele. Mnongoneze, mwambie apite mbele. Jirani yako. Mungu awabariki. Watu wanakuja. Watu wanakuja. Mungu awabariki sana. Wewe unayeimba, kama utaki acha, imba wimbo ueleweke. Endelea kuja. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Endelea kupita mbele. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Tunakwenda kuomba sasa. Mungu awabariki sana. Muulize jirani yako ambaye bado hajabatizwa na umshawishi aje mbele. Ukiona mtu jirani yako hajabatizwa, muombe apite mbele. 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 Jirani yako ambaye hajabatizwa, muombe apite mbele. Tunamsubiri. Tunamsubiri. Yesu yuko hapa leo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Watu wanaendelea kuja, watu wanaendelea kuja. Tunataka kwenda kuomba, tunataka kwenda kuomba. Makarani siwaoni mkiandika majina, andika majina ya wageni, andika majina ya wageni. Tunaenda kuombea wagonjwa. Eneo letu ni dogo sana. Eneo letu ni dogo sana. Nitaita watu 5 tu wenye matatizo makubwa wapite hapa mbele. Eneo letu ni dogo sana, wanaohitaji Mungu awasaidie. Hebu ni watu 5 tu wanaosema Mungu nakuja kwako leo, nisaidie kupitia maombi haya. Sogeni mpaka usawa pulpit hapa. Sogea mbele, sogea mbele wabatizwa, sogea mbele wabatizwa. Naomba viti hivi hapa watoto tuviache wazi, na hapa kwa wachungaji tupaache wazi kwa ajili ya wabatizwa hawa. Nitatamani baadaye kidogo wakae hapo. Tunaye mchungaji mgeni tofauti na sisi tuliokuwepo hapo. Basi Pastor Lamek na Pastor naomba hapa mbele. Tunaenda kuomba sasa. Mungu anaenda kuachilia nguvu. Mungu anaenda kuachilia nguvu sasa. Yule mama ambaye anaishiwa damu, naye wampitishe mbele sasa. Naye wampitishe mbele. Kwa yule mama anaishiwa damu, anaongezwa damu, apite mbele. Tunaenda kuongea na Yesu. Tunaenda kuongea na rafiki yetu ambaye ananiambia nipo tayari kwa ajili ya uponyaji. Yesu mwenyewe anasema nipo tayari sasa. Yupo katikati yetu. Tunaenda kumuomba sasa. Acha tukamuombe, acha tukamuombe, acha tukamuombe, acha tukamuombe mchana wa leo. Acha tuongee naye, acha tuongee naye, acha tuongee naye, acha tuongee naye. Kwa sababu ya nafasi mlioko mbali, naomba utashika tu kifua chako au sehemu inayouma. Kwa sababu ya nafasi utashika tu panapouma, au tutakapokuwa tunaomba utanyosha tu mkono wako. Mungu atakusikia huko huko. Hapa nahitaji watu wenye matatizo makubwa, wenye matatizo makubwa wapite mbele. Asante sana mafundi mitambo, tunaenda kuanza maombi. Nitaomba. Asanteni waimbaji, tusitishe nyimbo sasa. Ninakwenda kuomba, na baada ya kuomba ataomba pastor, atamalizia Pastor Lamek. Haya maombi yatakuwa mafupi, lakini very powerful, maana anayefanya kazi ni Yesu mwenyewe na sio sisi. Fumba macho yako. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Jehova Yahweh, Yahweh, ninakuita Yahweh, Mungu wangu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu unayeweza. Ninakuita. Hili ni ombi langu leo la mwisho. Huenda mchana ataomba, lakini leo kwa leo, hili ni ombi langu. Ninakuja kwako Yesu. Nilipokuwa nakuja Kisii, nilikwambia Yesu, ishara na maajabu vikaambatane katika kambi letu kwa kushirikiana na wachungaji wenzangu, na tumeona visa vingi, uponyaji mwingi, hata muda wa kusimulia hakuna. Yule ambaye bado haujamjibu, naomba ukamjibu Jehova, naomba ukamjibu Bwana, naomba ukamjibu Bwana. Yule mwenye uvimbe ukamwachie, yule mwenye maumivu ya kifua yakamwachie,
Yule mwenye shida ya mapafu na figo kamponye. Yule mwenye shida ya bleeding kaponye na kausha damu yake. Yule mwenye shida ya masikio kamponye. Yule mwenye shida ya kichwa kinamuuma mpaka huwa analia machozi kakiponye. Roho wa Mungu aniambia kuna kina mama na kina dada wanaota ndoto za mapenzi usiku na vitu visivyoeleweka. Katika jina la Yesu kataa hiyo hali. Katika jina la Yesu tunakataa hiyo hali. Katika jina la Yesu tunakataa hiyo hali. Kuanzia leo utakuwa mzima. Ninaongea na wale ambao matumbo yao huwa yanawauma. Yesu, nenda ukawaponye. Ninaongea na wale ambao wamekosa school fees. Nenda kawapatie Jehova. Ninaongea na wale Yesu ambao huwa wapati usingizi usiku. Kawapatie usingizi. Ninaongea na wale wanaoanguka vifafa. Wasianguke tena. Wasianguke tena. Wasianguke tena. Naongea na wale ambao biashara zao zinakwenda kufa. Kazi nyanyue tena. Ninaongea na wale ambao ndoa zao zinachungulia kaburi, zinakwenda kufa. Kazi rejeshe tena. Kazi rejeshe tena. Kazi rejeshe tena. Kuna mtu alipata ajali, na alipopata ajali yale maumivu anayasikia miaka na miaka. Nenda kamponye Yesu. Nenda kamponye Yesu. Wengine maagano ya maukoo yanasababisha mikosi ya kutokuolewa, mikosi katika kazi zao. Tunakata maagano yote katika jina la Yesu. Baba na Mungu wetu uliye juu, watoto wako wengine wakiwa wamepunga mikono yao juu wakihitaji kusikia neno lako na uponyaji wako, kawasaidie. Wapo waliopita hapa mbele, mimi siwaulizi matatizo yao, ila wana mizigo yao. Nenda kaitue Yesu. Nenda kaitue Yesu. Asante Yesu. Asante na Mungu wangu. Wale watu wenye allergy kawasaidie. Kawasaidie Yesu. Wenye migogoro ya mashamba kawasaidie Yesu. Hapa tunapoabudu tuna kituo cha watoto yatima, na wanasikiliza mahubiri haya, kila mmoja akiwa na mahitaji yake. Wengine ni wagonjwa, wengine wana huzuni, wengine wana mashaka. Baba, ombi hilo nalo liende kwao, likawaponye, likawasaidie, likaweke huru. Ni kweli hawana baba na mama. Yesu utakuwa baba yao na mama yao, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ikiwa una mtoto wote amelala kwenye hayo majumba akiugua, naye akapone, naye akapone, naye akapone katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu. Huenda kuna magonjwa mengine sijayataja na wenzangu hawatayataja, lakini wewe Yesu unajua sirini. Asante, maana ninaona watu wengi wakifunguliwa, wakiponywa sasa, sio kesho, sasa. Asante Mungu wetu, maana wewe ni muweza. Tunakushukuru maana tayari umejibu ombi la wana wako. Tunakushukuru maana wewe unazidi kutamalaki mahali hapa. Wana wako wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Tunaomba kwamba uwatunzie imani zao, uwape amani katika roho zao ambao hawajakuwa nayo, mfalme wa ajabu. Zaidi ya yote, wasikose katika ufalme wa mbinguni. Zidi kutunza kanisa lako jinsi vile upendavyo. Hili ndilo ombi letu kupitia Yesu Kristo aliye mwana mwombezi wetu. Mbeleni zako katika kiti cha enzi, mereto kwako, kila mmoja na hitaji lake mwake. Tuwaomba kwamba dhambi zetu ukatusamehe sisi sote, ukawabariki wote. Tutakapotoka hapa wote, tunaporudi nyumbani papa, mahali popote tutaelekea, sifa na utukufu zirudi kwako. Ndilo ombi letu kupitia jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wake na ushirika wake vikae pamoja nasi sote sasa na hata milele. Amina. Tujitoa kubatizwa. Nadhani mbaki hapa, mbaki hapo. Basi Mungu, wengine rudini kuketi, wajitoa ubatizo wabaki hapa. Na bado nafasi ipo. Wewe unahitaji ubatizo, njoo. Mungu awabariki mliojitoa kubatizwa. Kama kuna mgonjwa, kuna mtu mwenye mashaka, Mungu akakufungue. Amina. Wabatizwa, Mungu akakufungue. Amina. Mungu akawafungue. Amina.
mahali tulikuwa, turudi kwa viti vyetu. Au wa ubatizo mpaki hivi, wa ubatizo wapaki hivi, wa ubatizo mkapaki hivi hivi. Wale wengine musangereka mugima twikaransa situarenge, twikaransa situarenge, musangereka mugima twikaransa situarenge. Tutachukua muda mfupi baada ya yale ambayo tutatenda hapa mbele. Tukimaliza elder kero mulisi asale obwate gali kibungo nayo obwate abantu tokoira rocha ali kalbis tukole batiso tubairania tumaye kokora kende yonse igo abantu bonse no bara baje gocha awalisha igo monyi wete elders, mnanisikiza vizuri? Wale kuna magari muje hapa mbele mahali elda Otuli amesimama hapa wakiwa hapo tutaonana hapo, lakini kidogo tu wale ambao tunaenda kwa upatiso, maana tumechiandaa chuma mzima, hata wale wamejitoa leo tumechiandaa. Nataka nione kila mtu uso wake, msonge hivi kidogo, msonge juu kidogo. Okay. Nataka wasonge kidogo, kila mtu anione, na nataka kuagiza kwamba nataka musuka kaiga, nataka kora kira ya mobosi. Tuskasi nini. Na karo gwote ngana tanga asiri obwate gali inchuko cha ne gali no bwate Nyasaye nako eta maguta inchu abutu obangu kitokora. Kira toko ira sobwango. Ambao tunaenda katika upatiso. Nango somango kora gokumukyo koboko igoro koboko kwa kuoborio wateba na nchiranire bo mwana kora no kuani kwa ikore. Kawaida tuna vao 13, lakini leo nitasifupisha siwe 3 peke yake. Siku ingine utaenda katika cheti chako cha upatiso, utasoma pale siku pale 13, na hizo ndizo zinakuongoza katika maisha yako kama Mkristo. Kwa vile naanza, ninaona watu wanatembea na nimesema watu wakimya kidogo. Tunamaliza, tukimaliza ndio tupeane ruhusa ya kutoka. Watu wasimame kidogo mahali popote ulipofika. Wale ambao tunaenda kupatiswa, nimesema nikimaliza kusoma vao ya kwanza utainua mkono wako wa kulia na useme nimefanya nini? Nimekubali. Do you accept Jesus Christ as your personal Savior and the Lord? And do you desire to live your life in saving relationship with Him? Ya pili, do you accept the teachings of the Bible as expressed in the statement of the fundamental beliefs of the Seventh-day Adventist Church? And do you pledge, by God's grace, to live your life in harmony with these teachings? Number 3, do you desire to be baptized as a public expression of your belief in Jesus Christ, to be accepted into the fellowship of the Seventh-day Adventist Church, and to support the church and its mission as a faithful steward by your personal influence, tithes and offerings, and a life of service? Wale ambao tumepatiswa katika Seventh-day Adventist Church na tumeketi humo, nataka kuuliza ni wangapi wanakubaliana kwamba hawa ambao wamejitoa tuwapatise leo katika machi mengi na wakubalike katika ushirika katika makanisa letu au makanisa yetu? Nataka kuona kwa ishara ya mkono wale ambao tumekubaliana na hao, na washukuru sana. Si tulikuwa tumeketi hapa karibu na mnachua mzigo yenu iko wapi? Nataka turudi pale tuchukue mzigo yetu, tusimame hapa, maana elders watatutoa hapa tukienda katika machi kupatiswa. Chukua mzigo, chukua Biblia, chukua chochote, urudi huko mbele. Awe mukichibu kuchiabo na mesigo ya basi yale bache gocha iga mutwe.